Na Jusada ilikuwa siku ya wamama, tukikosa ukose kuomba leo, singekuwa makosa. Sasa wapigieni wamama makofi mazuri. Thank you very much. Nimefurahi leo, nimefurahi vile tumetukuza Mungu, vile tumeibia Mungu, vile Bishop ametuongoza nyimbo. Tunapenda nyimbo zake, si ni kweli? Kwa hivyo tunapoziimba hapa akiwa hapa ni mzuri. Kuna watu walikuwa wameandika message Sunday ati pastor washa waibaji waibage peke yao. Mimi nikafikiri pengine hao ni wangapi wanataka waibaji waibage peke yao bila vijana? Ni wangapi wanataka waibage na vijana wetu? Kwa hivyo wale waliandika message, mimi hata mimi nilikuwa na chaka. Nikasema mimi niambie. Juu nikashindwa. Unajua hata muibaji anataka kuona hiyo upendo. Ana feel home. Is it true? Hata ukienda hata mimi mwenyewe nikikuja nihubiri hapa na hakuna hata kuruka. Hakuna watu wanafurahi, nitasikiaje? Siku hiyo nitatoka hapa kama nimekufa. Juu upendo wangu na Mungu ni kuona mko na sifa mbele za Bwana. Na vijana wanapoibia Mungu, hata muibaji akiwa pakienda kwao atasema kuna kanisa inapenda Mungu. Na wakapu wameniambia sasa wageni wakikuja tuibage na wao. Sasa yule alikuwa ameongea, wale waliongea wawili watatu, nafikiri kuna question. No, mimi simalizi. Mimi nimesema na nimesema niwaulize, hata nimeandika pale kwa kitabu, ndio point ya mwisho, ndio niwaulize, lakini nimesema niwaulize juu hata wewe ukienda boma ukute hakuna mtu anakushika ugeni, ukute hata mwenye nyumba hajakwambia karibu na furaha, hiyo boma utarudi? Ni kumaanisha haupendeki. Lakini ukitoka pale kwa gate unaona watu wote wanashagamuka. Ukiona hapa hata wacha tuseme ukweli, hata wakati mkubwa fulani amekuja hapa na anaona upendo wenu, huyo mtu hata kama hakutaka kukupatia kitu atatoa. Nilikuwa naona kitabu Nyakenywa, na ukiangalia mashamba mingi Juja, Loiro, hata huko kwetu kuna Nyakenywa, wapi kuna Nyakenywa. Wakati wa Moi, wakati na Kibaki na Kenyatta, Nyakenywa wangeenda waibie huyo kiongozi, walikuwa wanapatiwa macha, kwa sababu hakuna mtu apendi furaha. Ukienda mahali uone watu wakupedi, hawezi rudi pale tena. Ukiona ile furaha umepata, utasema gasha ukakauli, nitarudi huko lini? Mimi najuaga mtu akikuja Jesus wina naulizaga nitarudi huko lini, ataitwa lini. Kwa hivyo hiyo sio ndio furaha? Ambia mwenzako penda mwenzako, na usiwe mshoyo, na usiwe mwenye wivu. Ukiona ndugu yako akibarikiwa, hiyo ndio furaha. Unajua hata kitu kingine, unajua mabishopu wengi hawezi kubali bishop akuja ibe hapa. Hawezi kubali. Atasema bishop atamunyang'anya washiri. Lakini hiyo ni upuzi na ni utoto. Hata mimi naonaga wakati mwingine watu wameenda kwa mazishi, unakuta mtu hatawezi patia pastor mwingine asalimiane. Hiyo ni utoto wa kiroho, kwa sababu kama unaweza ita kiongozi yoyote, tuseme kwa mfano MP unamuita, unampatia nafasi aongee, na umeacha bishop na pastor mwenzako, hapo kuna Mungu. Nani anatakiwa apatiwe kiti ya kwanza? Chungaji. Si yule pastor mwenzako? Umuheshimishe, kwa sababu mumeitwa katika ufalme moja, mko na mafuta ya kufanya ufalme pamoja. Kabla upatie hawa, patia pastor mwenzako, ndio naye apate heshima, sababu yeye ndio mnapeleka watu mbinguni, na yeye ndio mumeitwa, na yeye ndio mtaenda kuulizwa maswali na yeye. Imagine hata hakuna MP au president ataulizwa kondoo mbinguni isipokuwa mchungaji. Kwa hivyo mchungaji muheshimishe. Hata watu wangu naambiaga, mkienda mahali ukute mapasta, hata kama ni father, muheshimishe. Hiyo ni kitu mzuri. Yes. Wewe hata usipoheshimishwa, naye Mungu atakuheshimisha. Amen. Abia mwenzako, heshimisha mwenzako. Hata ukienda wapi, heshimisha mwenzako. Na Mungu atakuheshimisha. Amen. So I'm very happy. Leo nimesema nitafundisha kidogo. Leo ni mzuri, weather ni mzuri, kuna baridi mzuri, na sitawakalisha sana. Juu Mombasa rudi jana kulinyesha. Magari mbebebo. Mimi sitaki, sasa nataka tutoke hapa mapema. Sitaki tukae sana, lakini sitawasherewesha. Juu nikiwasherewesha nitafanya mako. Ujumbe wangu siku ya leo, abia mwenzako, ujumbe wa pastor siku ya leo, mema unayotenda itakutetea siku moja.
Muambie tena, mema unayotenda itakutetea siku moja. Itakutetea siku moja. Watu wajui ya kwamba unapotenda mema, hata kwa Biblia, na tunasoma Biblia, wale walitenda mema, kuna wakati wa mabaya ilitokea, na wakati wa mabaya ulipotokea, Mungu alikumbuka mema. Mungu alikumbuka mema, na mema unayotenda hakuna siku itasahaulika. Na usiwahi sema sitatenda mema kwa sababu sijalipwa au watu wajafanya mazuri. Tenda mema. Ile huduma nafanya hapa, nafanya ile mema nitafanya. Hata mwanadamu asipoiona, Mungu anaiona. Unajua saa nyingine unaweza fanya ukitaka mwanadamu aone, na usiwahi furahia ukitenda mema mwanadamu afurahie. Kwa sababu mwanadamu hawezi kukulipa na mema. Lakini kuna mmoja analipaga na mema, anaitwa Mungu. Amen. Na Mungu akiona mema unaotenda, hata wakati wa shida, hiyo mema itawekwa kwa ratili. Sema itawekwa kwa ratili. Unajua hauwezi kuwa mzuri 100%. Hakuna mtu mzuri kwa 100. Hakuna mtu mzuri 100 kwa 100. Hakuna kwa hii dunia. Lazima, hebu nikuulize, hata uko na gari na umeokoka, ukienda kwa barabara unakutaka mtu mwingine anapita mbele yako, anapita mbele yako, anaruka mbele yako, unasema onekoma. Umeita nani goma? Si umeokoka? Na umeita mtu goma, onekoma. Sasa hiyo utaingia unaenda mzuri, unakuta pikipiki, na unajua watu wa bodaboda kwanza hawa tuwaobee sana. Anakuja anasema onekoma kibaka hii. Sasa ta imagine kalimo keke. Imagine weta modo kelimo na haweta akoma. Na umeokoka? Nani hajaita na hivyo? Nani hajasema hivyo? Na unataka kuniambia umeokoka unaenda? Na umeitana? Onekoma ya modo. Ngoja mkaka, onekoma ya modo. Shaitani yeno. Anataka nimpige, nimuripe. Unamtukana, unaongea, na kwanza uko kwa gari, unaongea baya na umeokoka. Kwa hivyo ndio nimekuambia hakuna mtu hana kwa nyumba. Na apostle aliongea juzi, unakuta unaambia mwana wako, mtoto wako kegui. Imagine umeita mtoto wako kegui. Kwanza mimi ungeita mtoto kegui, anatakiwa akuulize, baba, ni kweli sijakataa, mimi ni kegui. Kagui kanazaliwa na nini? Hapo uniambia kama tumeokoka. Tumeokoka. Ukiita mtu ubwa, umeokoka? Unaenda mbinguni? Sasa kwa hivyo hakuna mtu 100 kwa 100. Ndio nimesema tutafute mema, ndio wakati tutafika kwenye kipimo ya Mungu, uzuri wetu iongezeke. Abia mwenzako uzuri iongezeke. Mwambie uzuri iwe na wiki. Pastor Matheko nataka kuniambia ujaiambia mtu ngoma eno, onekoma. Acha tuongee ukweli. Nani hapa hajafanya makosa? Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu hana makosa. That's true. Makosa ni ya kila mtu. Yesu akasema hakuna mtu mwema mbele za Baba isipokuwa Mungu. Hata yeye mwenyewe hakusema ni mwema, alijua amekosea. Kwa nini? Na unajua Yesu akisema hivyo hakuwa mjinga. Alikuta mama ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa, na ule mama akaenda akalilia Yesu. Yesu akaambia Yesu, naomba uponye mtoto wangu. Yesu alimwambia, siwezi chukua chakula ya mtoto na nipatie umbwa. Kwa hivyo unaona ni kumaanisha Yesu aliita watu umbwa. Sini mama aliambia hivyo. Chakula ilikuwa ya nani? Chakula ni ya mtu. Na mtoto yule alikuwa anaponywa ni mtu, si umbwa. Lakini kwa sababu watu wa mataifa walilinganishwa na ndio Yesu akasema hakuna mwema isipokuwa Mungu. Sasa unaona mimi nimekuleta mahali ndio ujue unapoongea. Na kwanza kuna neno Pastor Mathenge alituhubiria juzi kwa mazishi, na Pastor Mathenge Mungu akubariki. Ati wakati Lazaro alikufa, na Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, na Maria ndiye alipaka Yesu mafuta na akampagusa na nywele, akajua style ya kumpagusa chain, akamtengeneza. Wakati alikufa Lazaro,
Yesu akatumaniwa, alikimbia kwao. Hata si kutumana, alitumana, alienda mpaka kwa kaburi. Na kuna mtu mwingine alikuwa amekuja hapo Beredi, akaambia Yesu, Yesu, ndugu yangu amekufa. Alimwambia watu wale wamekufa wajisi kauti kimenyano. Hiyo si kimenyano. Kwa hivyo Yesu alifuata yule, alimpagusa mafu na rafiki. Saa ingine ndio nimesema tutafute mema, mema itatufuata. Abia mwenzako tafuta mema, mema itakufuata. Tafuta mema. Abia tafuta mema itakufuata. Mema itakufuata. Tafuta mema itakufuata. Kwa hivyo unapofanya kile unafanya, hata Mungu mwenyewe na Yesu anataka ile mema, anataka mema. Hataki kufuata mtu hajui kutenda mema. Na ndio wakati mwingine ukiona watu wanaweza jiuliza kwa Biblia, kwa nini Yesu akavuta Maria? Mama alikuwa malaya, mama alikuwa. Hata ukiangalia kwa Rahabu, sikia Rahabu. Na unajua hata Yesu ametoka kwa familia ya Rahabu alikuwa malaya, alikuwa amejulikana, imeandikwa Rahabu malaya katika Jericho, katika mji wa Jericho. Kuna kusemekana kulikuwa na mmoja alikuwa malaya, alikuwa anaitwa Rahabu. Lakini hiyo malaya, sema hiyo malaya. Huyo malaya na umalaya wake, wakati Mungu alitumana akaambia Joshua tafuta watu, no, akaambia Musa tafuta watu, akaambia Musa tafuta watu waandamane na Joshua na nani? Na Caleb, waende wakapeleleze mji. Walipofika kwa mji, watu wote hawakushika mgeni. Malaya alishika akina Joshua ugeni, akawapatia chakula, akawaambia mulale hapa, kukifika kesho ni watolea kwa dili malaya. Wewe unaweza kuwa umeokoka mzuri, yes, katai. Na mimi siyasema malaya ni wazuri na siyasema ni wabaya, lakini anaweza kuwa na uzuri wake. Juu kulikuwa watu wengi wangeshika hawa watu ugeni, lakini malaya alishika hawa watu ugeni. Na wakamwambia kutoka leo na kama Pastor Madhege unawazaguzia hapo, kutoka leo katika nyumba hii haitakosa kuandikwa katika kitabu ya kumbukumbu. Hivyo ndivyo imeandikwa. Yale umetufanyia leo, ile mambo umetutendea leo sisi akina Joshua na akina Caleb na wale watu 12 ambaye tumetumwa na wao tukuje tupeleleze nchi ambaye iko na majito, iko na watu wabaya, wangetumaliza. Wewe Rahabu malaya umefanya tukose kumalizwa, umetufisha, na hilo jambo umefanya halitasahaulika katika kumbukumbu ya kuandikwa. Ukitaja Yesu leo lazima utaje Rahabu. Lazima utaje, kwa sababu Rahabu katika uzao wake ndio Yesu ametoke. Yale mazuri alitenda, yale Joshua walisema haikusahaulika mpaka wa leo. Tunasoma kama sisi tunasema sisi ni watu wa Mungu wa Israeli, Mungu ambaye tunaomba, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lazima tutakumbuka kwa sababu walimwambia hiki tendo umefanya hakitasahulika. Hakitasahulika. Kuna mambo unafanyaga wewe unaona kama ni mwanadamu umefanya, lakini Mungu anaandika. Na ikiandikwa siku moja, hata kama Biblia imejaa, kuna mahali Mungu ameandika kwenye kitabu ya kumbukumbu. Ya kwamba wakati kanisa ya Jesus ilikuwa inajengwa, kuna mtu alitoa lori zake za mawe, kuna mtu alitoa chuma zake, imeandikwa, haitasahulika. Hata kama kutakuwa na ubaya mgani ulifanya, maybe ratili yako itaweza kusimama. Umepata hapo? Karibu. Nakaribia. Rahabu alikuwa rafiki ya Mungu. James chapter 3 verse 25, mmoja afungue hapo. James chapter 3 verse 5. 25 utanisomea hiyo tena. Hiyo utasikia. Rahabu alikuwa rafiki kwa sababu wakati umeficha mtumishi wa Mungu ushi wake, wakati umesimama na mtumishi wa Mungu, wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahitaji msaada, ulisimama na yeye. Ulisimama, unakuwa rafiki wa Mungu.
Wengine wanaongea maneno baya, hata pengine umeongea vibaya, lakini inawezekana wewe ni rafiki wa Yesu. Hebu Pastor Mateke soma kwanza hiyo kitabu ya hapo Mwanzo na Kutoka, ndio tuende hapo hiyo James. Kitabu cha Kutoka. Ni Kutoka, yes. Hapo kwa Rahabu. Unapata? Bado. Basi soma. Kuna mmoja nimepata hapa. Pastor Rafa anasoma, ndio naye asome James. Joshua 6. Joshua 6. Soma. Soma Joshua 6:22. Inasemaje? Joshua akawaambia wale watu wawili. Waliopeleleza nchi. Nendeni nyumbani kwa yule kahaba. Muleteni pamoja na wote waliomo nyumbani kwake. Muleteni pamoja na wote walio katika, yani Mungu anafinya Musa akawaambia Joshua, endeni kwa hiyo nyumba, mulete malaya. Kulikuwa watu wengi, lakini akona haja na, wacha nikwambie, tendaga mema itakutetea siku moja. Hata kama watu wanakuongea vile wanakusema, lakini kuna Mungu anaona kwa siri. Unaweza fanya kitu na watu wakose kuona, unaweza tenda mema na pasa akosa kuandika mahali, lakini kuna Mungu anaandikaga, na siku moja atafanya watu wakose kulala kwa sababu yako. Akasukuma Musa akasukuma Joshua, endeni mulete hiyo kahaba na wale wako karibu naye, baba na mama na watu yao. Hawezi malizwa Jericho, ikimalizwa hawatamalizwa. Mungu anaweza suia umalize wakati wewe uko kwa shida, kwa sababu ya mema uliotenda. Soma ndani wasikie na munisikilize mzuri. Na ukiona mtu analala ujue akona pepo ya shetani, ukoge hiyo kichwa amuke. Hebu soma. Basi wale watu waliofanya upelelezi wakaenda, wale watu wakaenda kule, walikuwa na peleleza, wakaenda huko kwa hiyo nyumba, kumleta Rahabu, wakaenda wakaleta Rahabu, baba yake, mama yake, ndugu zake na watu wote waliokuwa karibu na yeye. Niliwaambia wewe peke yako uko hapa, unaweza fanya familia yenu yote iokolewe. Maybe Mungu amekuleta Jesus winner ndio familia yenu isiishe. Maybe Mungu amekuleta hapa afungue milango muweze kubarikiwa. Wewe unaweza kuona wewe ni bure, unaweza kuona wewe haufai, lakini machoni mwa Mungu you are somebody. Ambia mwenzako I am somebody. Mwambie mimi ni mtu ambaye anapendeka. Wacha kujidharau. Mukakoke mabega. Mwambie wacha kujidharau. Siku yako inakuja. Mema uliyotenda lazima itakuja kulipwa. Amen. Na ni mzuri hapo. Alafu ndugu zake na watu wote waliokuwa pamoja na yeye nyumbani mwake, akaleta jamaa yake yote, alafu na kuwaweka karibu na kambi ya Israeli. Kwa hivyo hata kama hawakuhesabiwa, ndio hata kama hawakuwa katika watu wa Israeli, yes. Rahabu malaya, mtu wa mataifa, kwa sababu ya kitendo waliotenda, alihesabiwa mwenye haki. Amen. Ambia mwenzako unaweza hesabiwa mwenye haki. Mwambie utahesabiwa mwenye haki. Uliza mwenzako, wewe ni nini umefanya itafanya uhesabiwe? Yes. Yani aliletwa pale akaje katikati ya Waisraeli. Ndio kile Waisraeli Mungu wao wanawapatia, akilete mana wanakula mana. Amen. Mikate ikitoka mbinguni Waisraeli wakule, Rahabu alikuwa anakula mikate. Yes. Nataka nikuambie mpendwa, watu wanaweza kukufanya na kudharau na kufanya mambo mabaya, lakini kuna kitendo Mungu anasikiliza leo. Amen. Ni wewe Mungu anataka. Anatafuta wewe. Amen. Matendo uliyotenda. Amen. Pastor Mateke soma. Kuna mstari moja 25. Maliza hiyo mstari. Lakini Joshua akamuhifadhi Rahabu. Sikia, hata kwenda kukaa huko nje, watu yao ndio walikaa kando, lakini Rahabu alihifadhiwa na nabii. Laba shandara baboria. Joshua akamuhifadhi. Ambia mwenzako kuna wakati utafika. Mwambie kuna wakati utafika. Matendo yako uliyotenda, utaikulia siku moja. Matendo uliyotenda itakunyanyua na ikuweke nyumba ya mfalme. Yes. Itakunyanyua. Rahab
akashukuriwa, akamhifadhi kwa sababu aliwaficha wale watu. Aliwaficha, yani akamhifadhi kwa sababu aliwaficha wale watu, aliwapisha wale watu waliotupwa kupeleleza Jeriko, kupeleleza nchi. Naye anaishi miongoni mwa Waisraeli hata leo. Rahabu malaya, Rahabu ambaye hakuhesabiwa kwa Israeli. Rahabu alikuwa taifa Mungu alikuwa anamaliza. Rahabu ambaye alihesabiwa na Jericho ikiisha, wamalizwa wote ndio Waisraeli waingie. Lakini Rahabu, angalia hapa my brother, angalia hapa. Ujue kitu moja, Waisraeli wako pale wanavuka Yordani. Musa amesema endeni mkapeleleze. Na mkienda pale mjue vile nchi inakaa. Ndio tuweze kumaliza Jericho na watu wake. Kwa sababu ilikuwa promise Waisraeli wataingia waishi pale, lakini kuna watu wamezuia. Lakini nashukuru Jehova, kuna mama kuna maono, hata akiwa malaya hawezi ingia kwa mitandao au tukane watumishi wa Bwana. Hata akiwa ni mbaya, yeye hawezi ongea maneno ya kanisa. Huyo mama akasimama imara, akasema mimi najua ya kwamba hawa watu ni watu wa Mungu, sitakubali wamalizwa, nitawahifadhi. Akawahifadhi. Na wakati wake ulipofika, sasa sikia, Musa akatumana aende aletwe na watu yao. Wakati Jericho inaenda kumalizwa, Rahabu hahesabii kama adui, Rahabu hahesabii kama malaya, Rahabu hahesabii kama mtu ya kumalizwa. Rahabu ako katikati ya ushindi, Rahabu ako katikati ya baraka, Rahabu anaenda kama ufalme. Haleluya! Ikiwa Joshua alikuwa na farasi, naona Rahabu ako na farasi nyuma yake wakiingia Jericho. Haleluya! Rahabu anaingia sasa. Rabashakarababoria. Nasema siku ya leo kuna watu walitenda matendo mema, Mungu anaenda kuwanyanyua. Haleluya! Hata kama ulidharauliwa, Mungu anabadilisha. Ndio. Amen. Haleluya. Yaani wewe watu wanaona you are fake. Lakini kwa Mungu haoni hivyo. Kweli. Ukiangalia ile jeshi ilikuwa huko Jericho na watu walikuwa naishi Jericho ni watu wakubwa sana. Lakini kwa sababu ya Rahabu, watu yao na familia yao wakirudi kuingia katika Jericho, hichi Jericho waliingia kama watoto wa mfalme. Ninasema siku ya leo, yale umetetea Jehova, wakati unarudi kwenyu, utarudi na gari yako, utarudi na baraka yako, utarudi umeinuliwa. Ile matendo umetenda lazima italipwa. Hallelujah. Pastor Madege, hebu nisomee James wasikie. James chapter 2 Adikisoma verse number 22. Inasema hivi. Inasemaje? Waona basi kwamba sorry, wacha niruke hapo chini kidogo. 25. Hii tamudu dhomete. Ilikuwa vivyo hivyo kuhusu yule malaya Rahabu. Kwa sababu natajo wewe vizuri. Na unajua hiyo jina si mzuri. Malaya. Na Biblia inataja ule malaya Rahabu. Aje? Yeye alikubaliwa kuwa mwadilifu. Kwa sababu si kwa sababu ya kuokoka. Kuna wokovu na kuna uadilifu. Ndio. Uadilifu ni mwenye haki. Sema mwenye haki. Mwenye haki. Akafanywa mwenye haki. Ndio Kornelio. Mtu ambaye Kornelio alifanywa mwenye haki. Zakayo ambaye alikuwa anachukua pesa ya nini? Ya ushuru. Alifanywa mwenye haki. Sema mwenye haki. Mwenye haki. Haya, na Mungu anapenda mwenye haki sana. Kweli. Mwenye haki sana. Zakayo alikuwa mwenye ushuru.
Lakini alipoambia Yesu, mimi leo mali yangu yote nitauza nipatie maskini, Yesu akamwambia hata huyu ni wetu. Hata huyu ni wetu. Rafiki akawa rafiki, sema rafiki. Rafiki. Matendo, sema matendo. Matendo. Aya, soma dadi, soma. Juu vitabu ni mingi. Soma. Yeye alikubaliwa kuwa mwadilifu. Alikubaliwa kuwa mwadilifu kwa sababu aliwapokea wale wapelelezi. Aliondokea wale wapelelezi na kuwasaidia waende zao kwa kupitia njia nyingine. Kwa kupitia njia ya dirisha, walipitishio dirisha. Akafanywa mwadilifu. Biblia inasema akafanywa rafiki wa Mungu. Akafanywa rafiki wa Mungu. Wa Mungu. Ingine nasema akafanywa rafiki wa Mungu. Wewe, mimi nataka uwe rafiki wa Mungu. Amen. Sema rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu. Na sijui kama umekuwa rafiki wa Mungu. Juzi kuna kitu ilikuwa imenikasirisha. Sikunikasirisha, ili nivuja moyo. Juu kuna kitu nilikuwa nataka Mungu afanye na Mungu akaniambia hapana, sitafanya mwaka huu, itakuwa next year. So hiyo kitu ilinivuja moyo. Na nikasikia ugumu, hata apostol alikuwa anajua. Juu hata maombi sikuomba siku hiyo. Sasa the following siku nyingine jioni Mungu akasema, pastor, usiwe na hiyo kuvunjika moyo na usikie ushuku tena. Mtu anaweza, jina ile alitumia apostol ni gani? Anaweza fanya nini? Apostol nilimwambia kwaza. Anaweza kwasa rafiki yake. Nikajua kwa hivyo wewe Mungu ni rafiki yangu na unanikwaza. Lakini wacha hata ya kukosa hii kunifurahisha. Kama kusema rafiki, abia mwenzako mimi nataka rafiki. Sema rafiki. Sema abia mwenzako nataka kuwa rafiki. Rafiki. Sema rafiki. Hiyo ndio ilinifurahisha sana. Hata saa hiyo nilicheka. Nikaandikia apostol message kama nimecheka apostol. Imagine Mungu ananiambia anakuwasaga rafiki yake. Anakuwasa rafiki yake. Nikajua kumbe mimi ni rafiki yako Jehova. Kwa hivyo sasa hata nikikwambia kitu utasikia. Kwa sababu Fred, kuwa rafiki ya mtu si mchezo. Si mchezo. Si mchezo. Rafiki ya Mungu. Mimi nataka utafute rafiki ya Mungu mwaka huu. Uwe rafiki, wachana mambo ya watu. Rafiki. Tumetoka hapo. Pastor Mathege. Yes. Nisomee kitabu ya Ezekia. Isaiah 38, sorry. Unajua tunaongea mambo ya Ezekia ndio nakuja kwambia Ezekia. Haya, twende kwa Isaiah 38, sorry. Isaiah 38. Soma. Kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Mfalme Hezekia aliugua sana. Karibu kukufa. Sikia hapa. Huyu ni mfalme. Number 1. Hezekia kabla kuja awe mfalme, Biblia inasema alikuwa mtu mbaya sana. Lakini kuna wakati akiwa mfalme alikuja akaua watu wote walikuwa waganga na washawi. Wale wote walikuwa kinyume na Mungu. Akawamaliza. Alimaliza madhabahu zao. Kwa hivyo kitu ya kwanza, hata kama alikuwa mfalme alijua. Na hapa ndio nataka munisikilize hapa. Musikilize hapa. Wewe unaweza sema mtu ni mbaya na mseme nyinyi wote ni mbaya, lakini urafiki wake na Mungu hauwezi ukaibadilisha. Amen. Listen here. Urafiki wa mtu na Mungu. Urafiki wa mtu na Mungu. I don't know how you value people. Mimi sijui vile unahesabia mtu makosa yake, lakini kuna mambo Mungu anatazama. Amen. Amen. Kwa sababu huyu mtumishi, Biblia inasema wakati aligojeka sana karibu kukufa, Mungu alituma nabii. Imagine, anatuma nabii. Badala atume nabii amwambie utapona, nabii alitumwa akaenda akamwambia ujigawe utakufa. Ujigawe utakufa. Imagine Mungu anatumana ujigawe utakufa. Lakini nashukuru Mungu, abia mwenzako nashukuru Mungu. Ninashukuru Mungu. Hapo sitakaki kukosea. Kwa sababu hata kama kuna shida unamalizia na mazuri. Amen. Hallelujah. Amen. Ameambiwa jikae utakufa. Ndio. Biblia inasema mtumishi wa Bwana hakuenda kunungunika kwa watu. Hapana. Hakuenda kuambia watu Mungu hajaona ile kazi nimefanya. No. My Bible inasema aligeuka kwa ukuta. Aligeuka kwa ukuta. Akaenda kwa madhabahu ile ambaye alipigania. Ndio. Basi madhagi yako inasema hivyo. Verse number 2. Inasemaje?
Hezekia akageukia upande wa ukuta. Akageukia upande wa ukuta. Na kumuomba Mwenyezi Mungu. Akisema, Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke. Haleluya, raba sanda raba boria. Habia mwasako Jehova kumbuka. Wabie kumbuka. Akakaria ukuta. Yes. Hallelujah. Nimekuambia kuna wakati unahitaji ile mema ulitenda. Kuna wakati utakuwa kwa shida. Hautaji kwenda kuambia majirani. Utaenda kwa ukuta ya kanisa. Uanze kuambia Baba kumbuka. Wow. Watu wanataka niaibike, lakini Jehova kumbuka. Remember. Lirikana. Kumbuka. Nageko lirikana. Remember. Lirikana tu. Remember. Abia mwasako kumbuka tu Jehova. Remember. Akaenda kwa ukuta. Ndio. Akasemaje Baba? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Nakusihi. Ukumbuke jinsi nilivyokutumikia. Kwa uaminifu. Na kwa moyo wangu wote. Na kutenda. Oh my God. Sikuokoka na huduma peke yake. Sikukuja hapa kusifu peke yake. Sikuribasandara babori ya mazandara baboshaka peke yake. Hata matendo nilifanya. Matendo. Wow. Wonderful. Uliza mwenzako, uko na matendo. Uliza uko na matendo. Sema uliza mwenzako uko na matendo. Ni matendo gani umetenda? Wow. Tasho, Pastor Madege rudi hapo. Mwenyezi Mungu. Nakusihi. Ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa madhabahu ya Jesus wina. Na moyo wangu wote. Na kutenda yaliyo mema mbele yako. Wow. Wonderful. Maneno inagusa Mungu. Kabisa. Maneno inaguza Mungu. Yani Mungu akiwa kwa mkutano na malaika na wazee 24 viumbe waida mbinguni. Yani maneno inaguza Mungu. Si maneno ya makamazi. No. Matendo. Wow. Na kutumikia Mungu. Amen. Ikagusa Jehova. Ndio. Maandiko inasema hivi, Biblia yangu inasema hivi. Isaia alikuwa anarudi kwa Jehova. Jehova akaambia Isaia, nimesikia maombi ya mtumishi wangu. Nimesikia maombi yake. Maneno ngapi? 2 peke yake. 2 things. Wewe unashida ukidabashai karababori ya mama Sanda kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini huyu mtumishi aliomba mambo mangapi? Mawili. 2. Hakuanza kusema shetani toka. Hakuanza kusema Baba wachai niwe umenisikia. Hakusema hata ugonjwa ni ya kurogwa. Unajua mwingine sababu ni kurogwa. Ni Jehova alikuwa amelete. Ndio. Lakini mtumishi wa Jehova, haleluya, akakumbusha Jehova mema na kujitoa. Ukumbuke vile nilisimama na kazi yako kwa kujitolea. Wow. Na vile nilifanya matendo na moyo wangu wote. Hakuna kitu niliwacha. Wow. Nilijitolea kwako. Usiku na mchana. Nilisimama na wewe. Kila wakati Jehova. Jumanne, Jumatano, Jumapili niko hapa. Nikifika kucheka, ninakutolea pesa yangu. Kumbuka Jehova. Remember. Wow. Yes. Isaia akapituliwa na Jehova. Ndio. Kuna mambo itafanya Mungu abadilishe ile mipango amepanga. Amen. Abia mwenzako. Hapa ndio nilijua. Hapa ndio ilifanya hata wakati Mungu aliniambia ni next year. Hapa ndio nilijua God can change their mind. Wow. Anasabadilisha. Ukimkumbusha mambo mangapi? 2.
Wacha na ingine yote. Kujitolea. Wow. Kwa kazi yake. Ndio. Na matendo nimefanya. Mambo makapi? Mawili. Akapindua. Akaenda akaambia Isaia, enda kurudi kwa hiyo mtumishi. Umwambie mimi Mungu nimesema. Nimemuongeza miaka 15. 15? Yes. 15 years. Mtu alikuwa akufa jana, leo anaongezwa 15 years. Amen. 15 juu. Bonus. Bonus. Abia mwenzako bonus. Bonus. Kama ulikuwa umepakiwa ukufe na corona, unapatiwa bonus. Kama ulikuwa umepakiwa kuaibishwa, Mungu anaongeza bonus. Abia mwenzako nitagusa Jehova. Yeah. Hallelujah. Yeah. Gusa Jehova. Yeah. Sikukuja hapa mshene. Hapana. Sikukuja marababa shanda rababoria. Saa yote ni mzuri hiyo. Lakini nataka nikuonyeshe leo. Na kuomba nataka tuombe. Hata last week tuliomba sana. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna mambo inagusaga Mungu anabadilisha. Kwa sababu the same God, si pastor alikuwa ametumana, God himself anatuma mtu akufe. Anasema atakufa. Mtu anasimama anaenda kwa ukuta, anamwambia Mungu, hapa nimesimama. Ukumbuke waganga na wachai na madevil worshiper. Mungu niliwamaliza kwa kazi yako. Mungu kumbuke watu walikuja kwa hii madhabahu. Walikuwa na HIV, walikuwa na kansa, walikuwa hawana chakula, walikuwa mboroka. My God. Mungu anabadilisha. Amen. Kabla jamaa atoe uso kwa ukuta, alisikia Isaia kwa mgongo. Alisikia Isaia kwa mgongo. Akamwambia Isaia, maombi Ezekia, maombi yako imefika. Wow. Yeah. Maombi yako imefika. Maombi yako imefika. Abia mwenzako, sasa tunataka style ya maombi. Nataka style ya maombi. Tumeomba vile, wewe unajua vile umekuwa ukiomba, my brother, hujajua kuomba. Badilisha style ya maombi. Ndio. Washa mambo mingi, washa style nyingi. Style ni moja sasa. Ya kuambia Mungu kubu. Mutida, washa style nyingi za kusema maadui ameninukia. Wachana maadui. Style ni pili. Style ni moja. Ni pili. Style pili. Style ngapi? Mbili. Za maombi. Inabadilisha Mungu. Ndio. Mungu anabadilisha kwa na haki, mwenye haki. Wow. Sema anabadilisha kwa na mwenye haki. Ukisimamisha haki yako mbele za Jehova, haki inabadilisha Jehova. Haleluya. Amen. Hakukufa. Alibadilisha mbingu. Kweli. Mkutano ambayo ilikuwa mbinguni. Unajua when you are dying, God already amefanya mkutano. Aliambia wazee na viumbe vyote na malaika na Mikaeli na Gabrieli, this time si akuwa ujamaa. Huyu jamaa ako na haki. Ako na haki. Ako na right ya kuishi. Ako na haki ya kuishi, akulie baraka zake. Ako na haki ya kulia matunda yake. Sasa wacha nikuambie, mimi nikamaliza ile kanisa na nimaliza hii nyumba, nitaambia Mungu niko na haki nikae miaka 120. Wewe shauri yako. Amen. Wewe shauri yako. Tafuta kitu itafanya uambie Jehova, nataka kukaa miaka 120. Na sio miaka ya mtu ameshakanyikiwa. Si mtu ana neko. Mtu anajielewa, hata akili ndio iko sawa. Kama ule shosho. Ule shosho wa Muiga. Shosho ako na miaka 130 na kanajua kila kitu. Ndio. Ginya besha atikehetia. Habia mwenzako nataka miaka kama hiyo. Mwambie nataka miaka kama hiyo. Lakini hiyo miaka inataka uwe na haki. Yes. We, enda kitabu ya Samueli juu ya masaa. Enda Samueli. Kimbia go. Hapa ni haki. Kama una haki, unasimama tu unainua mikono kwa ukuta. Mwingine amelala chini makamasi na ni mzuri kulala chini. Lakini ujue kama uko na haki. Na haki. Uwe na haki. Kabla ulale, jiulize kama niko na haki. Wewe unaenda kuuliza Mungu maswali, uko na haki? Do you have a right ya kumuuliza?
Ezekia akwambia Isaia simama hapa. Isaia simama. Kama ni mwingine akaniambia Bishop simama, uniambie tumeishi naye Jesus na miaka ngapi? Anafikiri mimi ndio Mungu. Ananiuliza maswali. Akwenda kwa Isaia nabii. No. Aliangalia ukuta. Alijua wewe Isaia ni kutumwa. You are prophet of God. Mwenye kukutuma ndio nahitaji, sitaji wewe. Wow. Mwenye uhai. Mwenye kukutuma ndio nahitaji. Ambia mwenzako mwenye kukutuma ndio nahitaji. Mwenye kukutuma. Wewe, ambia mwenzako nahitaji Mungu wa baba yangu. Nahitaji Mungu wa baba yangu. Yaani Mungu wa baba yangu. Bacha na Isaia, tafuta Mungu wa baba yangu. Yako. Huyo ukienda kwake direct mambo inafunguka. Kitabu ya umaraya kinaondolewa, unafanywa mwenye haki. Amen. Oh my God. Wow. Kitabu ya kifo kinaondolewa, unafanywa kuishi miaka 15. Ni wangapi wanataka miaka iongezeke hapa? Amen. Hallelujah. Tafuta haki yako kwa Jehova. Amen. Mimi nilisema kama kuna kitu natafuta mwaka huu, natafuta haki kwa Mungu. Amen. Hiyo ndio natafuta. Hiyo ndio nataka sasa. Hata sitaki mambo mingi. Mambo mangapi? Ninabadilisha maombi. Inabadilisha Jehova. Yaani kuna Biblia yote hakuna mahali imeandikwa unaweza badilisha Mungu. Lakini huyu alibadilisha Mungu. Alibadilisha Mungu mawazo. Yaani kile Mungu amefanya Hezekia alibadilisha. That man alibadilisha kwa matendo. Amen. Sijui kama unanishika vyema. Sijui kama unanishika. Ndio. Yaani wewe umehesabiwa kukufa. Mungu anaona ile mabaya ulifanya. Wewe unamkumbusha mema umefanya. Anakuambia wewe ulifanya hii na hii. Na unamwambia hiyo kanisa hata maemiki ni mimi nimemwaga. Milioni sikitolewa mimi ni mmoja. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yaani Mungu anabadilisha kitabu yake. Anaandika this man of light. Na nitakuonyesha tunaendelea. Nitakuonyesha vile utakuwa. Na Mungu atabadilisha. Pastor Madege, enda kitabu cha Samueli. Hata hapo chini inasema kwa inasemaje hapo ndio tuwasome. Hivi ndivyo Mungu. Hivi ndivyo Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Daudi. Hapo ni wapi Pastor Madege wajue vile unakuwa. Isaia 38. Isaia 38 hiyo tu. Hapo tu. Hapo tu. Kwa hivyo sijakosea. Hebu soma mzuri my brother. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu. Mungu wa baba. Mungu wa baba yako Pastor Moi. Amefanya nini dadi? Anasema. Yes. Hivi ndivyo Mungu wa baba yako anasema. Nikuambie miaka 15 imeongezwa. Kwa hivyo makosa yote na dhambi zote za Hezekia ziliondolewa siku hiyo. Amen. Hora kama sana. Amen. Yaani mabaya yote. Yes. Wow. Mungu anakosa kuikumbuka. Ndio. Badala aone kifo na mashida zako. Ndio. Badala aone umalaya. Wow. Unajua jiji ya mjui. Yesu alienda kwenye kisima, alienda kwenye kisiwa. Akakuta ule malaya huyu alikuwa na mapepo Maria. Alikuwa na mapepo 7. Akamkuta pale. Yesu akamwambia mwanamke nipatie maji. Nipatie? Maji. Akamwambia hatuwezi patia wa Samaria maji. Hatuwezi. Yesu akamwambia ungejua mimi ndio niko na maji ungenipatia. Huyo mama kutoka siku hiyo alipopatia Yesu maji hivi ndiye alienda kuhubiri injili. Umalaya ikaondolewa. Yes. Akafanywa mwenye haki. Amen. Tafuta mwenye haki. Amen. Tafuta mwenye haki. Tafuta. Itafute sasa. Amen. Si kesho. No. Asa kuitafuta mwaka. Amen. Tafuta haki. Yaani watu wanakojea wewe unikuisha unaisha, Mungu anaibadilisha. Ndio. Yule malaya alikimbia kaenda akasema mimi nimekutana mtu ameniambia mambo yangu yote. Ukujani mkamuone. Ile injili wajai hubiri, malaya akahubiri. Malaya ndiye alihubiri uzuri wa Yesu. Mungu anaweza badilisha mtu yoyote akitaka kujitukuza. Yes. Usirike, hata mimi sitatoa pesa ya mafuno, usifanye, Mungu atabadilisha. Kuna wale watafanya.
Mungu atabadilisha. Haleluya. Haleluya. Ni muraji gua. Tunasikia. Tuwe hamwe. Tuko pamoja. Mungu wa baba yako amenituma. Amen. Akikuja mara ya kwanza hakumwambia Mungu wa baba yako, alimwambia utakufa. Mara ya hakumwambia ati Mungu wa baba yako amesema, alimwambia utakufa. Lakini akikuja mara ya pili anamwambia Mungu wa baba yako amesema utaishi 15 good years. Wonderful. Ile habari ilikuja ya kwanza, inakuja habari njema. Wow. Habari inabadilishwa. Kuna watu hapa habari zao ni baya, lakini Mungu anabadilisha habari. Amen. Kuna watu habari zao zimeandikwa ni baya, lakini Mungu anabadilisha sasa. Anabadilisha. Kama unaniamini inua mikono sema amen. Amen. I receive it. Na sijasema upige umaraya. Mimi nasema wale walitolewa kwa hiyo shida. Nataka utolewe kwa hiyo shida. Sijasema ukae huko ndio utolewe, hautatolewa. Kama unajua ukweli nasema ufuate ukweli. Ukweli. Wacha mambo yako hapa. Ukijaribu utapata HIV. Jaribu. Utakutwa kwa Roko mashandara babuli. Wewe enda Samueli. Yes. Wasikie. Raba shandara babulia. Wewe unasikia? Wewe mnanisikia hiyo maneno? Mnanisikia? Yaani mambo inaweza kuwa hata Mungu mwenyewe ameipanga anaibadilisha. 5 seconds anaibadilisha. Mimi kwa sababu mimi naona Isaia siku hiyo, mwaka wewe. Unajua kwanza Peredi alikuwa na uoga akienda kuambia mfalme atakufa. Mara ya pili anaenda pio. Wewe mfalme wacha kuomba tena. Mungu amesikia. You are not going to die. 15 years added. 15 years added. Miaka ya dhayo. Kwanza haikuwa miaka ya shida. Aliambiwa utakaa miaka 15 ya amani. Acha ile ya kilio na machozi, na ile ya kuhangaika na mkwaju, na ile ya sukari na pressure, na ile ya kutembea na answers na nini. Miaka 15 ya amani ndio utaishi. Mimi naomba Mungu ile miaka tumebakisha tukae na amani katika jina la Yesu. Tuishi na amani katika jina la Yesu. Ambia mwenzako nataka miaka ya amani. Nataka miaka ya amani. Haki. Na kuanzia leo shida yote uko nayo, kama uko na haki anza kusimamisha haki yako. Simamisha haki yako. Yes. Kabla ukuje hapa nikuambie enda kwa ukuta ukumbushe Jehova. Lakini if you have nothing done in this church, usiende kuongea utapigwa ngomo. Wewe soma. 2 Samuel. Wacha nikuje tumaji kidogo Pastor Madeke. Unajua usei inaikia. Samueli wa pili chapter number 22 kuanzia mstari wa 19. Soma. Neno la Mungu linasema hivi. Basi Daudi akapanda kufuatana na neno la nabii Gadi. Kufuatana neno la nabii. Sema leo nitatembea na neno la Pastor Mwai. Nitatembea na neno ya unabii. Sema neno ya unabii. Neno la unabii. Kuna watu wajeni waambie kitu moja leo mjui. Kuna watu saikita wanaongea juu ya mambo hata ya Kenya, lakini ninyi hamjui kuna watu wako na haki. Kweli. Hamjui kuna watu wako na haki. Na wakati watasimamisha haki mbele za Bwana, mtajaribu mtaona. Kuna watu wako na haki. Unaweza hesabu makosa lakini wako na haki mbele za Bwana. Amen. Kuna watu katika hii Kenya. Hii Kenya ni wabaya kwa watu. Ni wabaya kwa macho ya watu. Lakini kwa Mungu wako na haki. Wow. Mimi nakwambia. I'm telling you. Kuna watu hapa Jesus wina ni wabaya kwa watu, lakini kwa Mungu wako na haki. Hapa. Amen. Hapa. Kuna watu hapa. Kuna watu. Mimi nakwambia leo. Soma dadi. Soma. Akafuatana na neno la nabii Gadi. Akafuatana na neno la nabii Gadi. Kama vile Mwenyezi Mungu alimuamuru. Akafanya kama vile
Mwenyezi Mungu alimuamuru aje. Arauna alipoangalia upande wa chini, alimuona mfalme, akimkaribia pamoja na watumishi wake, naye akatoka akaenda na kumsujudia mfalme. Akainama chini mtumishi wa Bwana mpaka kwa mchanga. Kisha Arauna akamuuliza mfalme, kwa nini bwana wangu mfalme? Kwa nini bwana yako mfalme? Umekuja kwangu mimi mtu bure. Daudi akamjibu, akamwambia, nimekuja kununua uwanja yako wewe mfalme, ili nimjengee Mungu madhabahu, ili ugonjwa iliyowakumba Waisraeli isimame. Sikia hapa. Haleluya. Hakuna kitu inagusa Mungu kama watu wenye haki. Amen. Watu wenye haki. Daudi alikuwa amekosea sana. Kweli. Number 1, amelala na mke wa Uria. Ndio. Is that true? That's true. Na ameua Uria. Si kupata mtoto peke yake, ameua Uria. Daudi. Lakini Daudi huyo akaangalia chini, akaona mfalme anapanda. Ndio. Akaona anaitwa Arauna anapanda. Akamgojea, akafika kwake, akamuuliza, unakuja kufanya nini Daudi? Ndio. Daudi akamwambia, nimekuja kutafuta shamba yako, ninunue nijengee Mungu madhabahu. Wow. Ambia mwenzako madhabahu. Sema madhabahu ya Thika Road. Huyu jamaa akaambia Daudi, ndio. Daudi, hakuna haja ujisumbue. Kweli. Shamba nitakupatia bure. Hata pesa ya kujenga madhabahu nitakupea bure. Ndio. Chochote unahitaji Daudi ya kujengea Jehova, I am here nikupatie. Kitu inanifurahisha. Daudi akaambia Arauna, siwezi nikachukua kitu haina dhamana, nijengee Jehova. Ndio. Wow. Daddy, soma hapo wasikie. Verse number 24. Soma. Lakini mfalme akamwambia Daudi. Arauna, sorry, Daudi akaambia Arauna, la, wewe hutanipa chochote. Wewe hautanipatia chochote. Mimi nitavinunua kwako kwa dhamani yake. Sitamtolea Baba sadaka za kuteketezwa ambaye haijanigharimu kitu. Mtu amekosea Mungu. Ndio. Mtu amechukua bibi ya mtu. Ndio. Mtu ameua. Mungu ameleta ghadhabu. Ndio. Watu wameanza kukufa. Akajua siri ni kujengea Mungu madhabahu. Akasema kitu yote haina gharama kwangu. Ndio. Sitatolea Mungu. Wow. Sitaki unipati hata mshumari, sitaki. Kitu yote sitaki. Huyu Daudi. Ndio Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi, mtu aliye na roho. Wewe unahesabu Daudi mbaya, Mungu anamhesabu mwenye haki. Ndio. Mungu alipoona madhabahu imejengwa, nyumba imejengwa, imesimama, Mungu akasema sijaona
mtu aliye na roho kama hii. Hakuna kitabu kubwa, hakuna Biblia iko na maandishi mingi kama kitabu ya Zaburi iliandikwa na Daudi. Hakuna. That man, watu walimuona ni mbaya. Ndio. Watu waliandika kwa vitabu yao ni muuaji. Yes. Lakini kwa Mungu ameibadilisha mwenye haki. Amen. Ambia mwenzako nataka kuwa mwenye haki. Mwambie nataka urafiki wangu na Mungu. Yes. Mwambie nataka urafiki wangu na Jehova. Mwambie nataka urafiki wangu na Jehova. Haleluya. Huyo Daudi. Ndio Daudi Mungu alimkuta akamwambia Daudi, mambo ni mangapi? Matatu. Ni kuashiria ugonjwa uiche na ugonjwa. Ndio. Au niambie maadui wako wakumalize. Ndio. Au nifanye nini? Kiangazi. Ni kiangazi. Daudi alisema, heri Mungu kwa sababu nakutambua nianguke mikononi mwako. Yes. Heri mikononi mwako. Ndio. Ambia mwenzako heri kuanguka mikononi mwa Jehova. Heri mikono yako. Daudi. Nimesema kuna watu hapa wamehesabiwa mabaya, lakini kuna mambo wamefanya. Na sijasema ufanye dhambi. Hiyo ulifanya ndio Mungu anataka kuondoa, akufanye mwenye haki. Tafuta haki yako kwa Jehova. Amen. Ambia mwenzako tafuta haki kwa Jehova. Tafuta haki kwa Jehova. Kutoka hapo Daudi, ile sanduku ilikataa kurudi, irudi nyumbani. Magonjwa yote maandiko inasema kutoka hapo Daudi aliishi miaka ya amani. Miaka? Sema miaka ya amani. Miaka ya amani. Ambia mwenzako nataka kuishi miaka ya amani. Nataka miaka ya amani. Kujenga tu madhabahu. Daudi akaishi miaka ya amani. Mpaka kufa kwake alikufa na amani. Hakukufa kama amekaa hivi. Alikufa amelala. Unajua kuna watu wanakufa akienda hivi. Ni waizi. Mwingine anakaa hivi. Hata ukimwangalia sema, hii sura sio yetu. Na ndio hiyo. Kwa sababu sura haikuwa na amani. Unajua kuna watu wako ubaya mingi sana. Hata wakikufa watakufa na sura baya sana. Sura baya. Unakuta mtu alikuwa mweupe amekuwa mweusi TTT. Sura baya. Mwingine ni mwizi, hata akikufa macho hatafuka, itakaa hivi. Anajaribu kuvuka. Ujayo na mtu amekufa anajaribu kuvuka macho, inakataa, inakaa kama hii ya vyongo, inakaa hivi kama toshi. Ambia mwenzako washa ubaya. Wewe tika oru, tika kioru. Wacha shuki, mwambie wacha shuki. Wacha kushukia watu bure. Wacha kuchukia watu bure. Na ukitaka kujua kama uko na Mungu, ndio ni wakati utaona kibali kwa watu. Ukikosa kibali wewe umeisha. Unanisikia? Sema nataka kuishi na amani. Nataka kuishi na amani. Miaka ya dhayo. Miaka ya amani. Yes. Unaishi na amani. Dio. Shamba ndio hiyo. Yes. Imejaa matunda. Miwa ndio hiyo. Ukitaka kula kama shuka kako hapo. Mifugo ndio hii. Buzi ya doba ndio hii. Ng'ombe ya maziwa ndio hii. Nyumba umejenga pale, kuna kakabuti kako pale na kakiti. Unaendaka unakaa pale asubuhi. Na swimming iko pale. Hata kwa kama mzee unaenda tunatoa tumaguo unafanya hivi. Miaka ya amani. Abia mwenzako miaka ya amani. Miaka ya amani. Si miaka ya uchungu na kilio. Na kukaa kama mwizi za yote. Saa yote ulipio. Kuna mwingine hata akioko sanduku mguu mmoja iko hapa, inakataa kurudi, sasa lazima ikokwe hapa. Na mtu ya moja ile ikoke ndio ikuje straight. Jua na shida bio na mshene. Mwingine kama mkono kako hapa juu, kana pigo karudi hapa juu, kana sukuma mlango katoka kakaibe. Ambia mwenzako nataka miaka ya amani. Nataka. Sema ratili inawekwa. Mema yako itaangaliwa. Ratili inawekwa. Ndio. Ratili inawekwa. Inawekwa.
Na wakati itawekwa, Daudi yake iliwekwa, akashinda mabaya. Akashinda mabaya. Juu hata ile nyumba Solomoni alikuja kujenga, si Solomoni alitoa mali, ni Daudi alitoa. Solomoni ni kujenga alijenga. Daudi mkaandikwa katika kabila ya Daudi hakutakosa ufalme. Katika nyumba ya Daudi na ukoo wa Daudi hakutakosa ufalme. Sasa tunaitwa simba wa kabila la Juda. Wa Yuda. Yuda ametoka, ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Yuda ni mtoto wa nani? Simba wa Yuda anaguruma, simba ni Yesu anaguruma, ni mtoto wa Yuda. Daudi amezaa mfalme. Habia mwenzako, kwangu hakutakosa hiyo ufalme. Kwangu hakutakosa. Edi hata Pastor Muhai kwake hakutakosa mshukaji. Amen. Yes, lazima. Habia mwenzako hakutakosa. Mwambie hakutakosa. Na ukiona mtu anahaokei, yeye alikufa kitambo. Ukiona mtu haokei, hana matumaini yoyote, ambia mwenzako, kwangu hakutakosa ufalme. Hakutakosa. Jesus name. Lazima. Hii baraka ni yetu na watoto wetu. Ndio. Dadi soma. Umemaliza? Hapo chini nasema hivi. Ndio turuke 25. Tumebakia kitabu moja. Yes, vitabu viwili. Kitabu mbili. Yes. Sawa, ni mzuri. Verse 25 inasema kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Daudi akajengea Mwenyezi Mungu madhabahu mahali hapo na kumtolea sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi Mwenyezi Mungu akayakubali maombi. Yaani kimutu kibaya kimehesabiwa. Do you know mpaka mbinguni kuna njia ya Daudi? Wow. Yaani Biblia imeandikwa kuna njia ya Daudi in heaven. Imeandikwa Daudi Road. Imeandikwa. Yes. Kuna njia za Daudi mbinguni. Yes. Haya, iko. Na mimi natafuta yako hapo. Wow. Itaandikwa Edward Mwai Road. Jehova. Tafuta hapo. Ibadilishwe. Sinaonaka ingine ilipatiwa majina inabadilishwa. Saa hii hata hiyo inaweza badilishwa. No jete shejio. Inaweza badilishwa. Soma dadi. Soma. Tumemaliza hapo. Umemaliza? Yes. Umemaliza? Hapo. Hebu rudi hiyo mstari tena umemalizia naye. Inasema hivi. Inasemaje? Kisha Daudi akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu. Akamjengea madhabahu mahali hapo. Na kumtolea sadaka. Akamtolea sadaka za kuteketezwa na za amani. Basi ile maombi yaliomba, ile maombi ya kuondoa magonjwa, ile maombi ya kuondoa laana, ile magonjwa ya kansa, ile shukari na pressure, Daudi alipoomba sasa kwa ile madhabahu amejenga, Mungu akasemaje Pastor Mathenge? Mungu akakubali maombi maombi yake kwa ajili ya nchi. Na ile ugonjwa iliyokuwa imekumba watu ya Israeli ikakoma. Kaishi hapo. Pigia Bwana Yesu makofi, wacha mchezo wewe. Amen. Kuna mambo Mungu anaweza ondoa. Yes. Aondoe, sema aondoe. Ingine haitaki maneno mingi. Daudi alikuwa ameomba na stailo zote, sema stailo zote. Si maombi anasema inajibiwa. Dio. Ile maombi aliomba ilikuwa yote ameomba na stailo zote. Akajua ile stailo imebakia ni kujekea Mungu madhabahu. Ndio unaona watu wanaambiwa msijekee Mungu, ndio mnaambiwa msijeke, ndio mkufe. Msikubali. Mwambie tutajenga na tujeke ingine. Amen. Hatushoki sisi. Ndio. Hatushoki. Kwanza badala tuzeeke tutarudi vijana. Tutarudi vijana. Ambia mwenzako sasa sitazeeka. Nitarudi kijana. Mungu anajua niko na haki ya kuishi. Niko na haki ya kuishi. Hiyo ni tamu sana. Maombi ya Daudi ikasikika. Ile magonjwa yote ikaisha, amani ikapatikana. Kuna mambo inabadilishaka mambo ya Mungu. Kucheka madhabahu.
Luka hiyo kitabu kingine juu ya masaa. Twende. Sitaki kuchokesha watu yangu. Lakini lazima neno iwaikie. Lazima neno hili. Sema lazima iwaikie. Lazima ituingie. Lazima ikuikie. Lazima ituingie. Juu ya ujawahi jua. Na hilo ndio makosa tuko naye. Tunaomba. Na ni mzuri kuomba. Na tuendelee kuomba. Tuombe sana. Is it true? Yes. Lakini ujue saa ingine unabadilisha style ya maombi. Ya maombi. Ukiona umeomba sana hakuna kitu inaendelea, badilisha style. Ndio. Na watu wanaishi kwa madhabahu, Mungu anawadumisha juu ya madhabahu. Soma kitabu kingine, wacha kuniangalia pasi, unaniangalia sana. Haki. Wewe niangalie. Hiyo iko hivyo pasi. Kabisa. Soma. Kitabu cha Jude. Kabla hiyo Pastor Madhege. Rudi hiyo iko nyuma. Twende Zekaria. Zekaria 3. Tutamaliza na Yuda. Soma Zekaria 3:1. Twende hapo Zekaria. Inasema hivi. Hata anza mstari wa 2. Zekaria chapter 3 from verse 2. Inasema hivi. Sikiliza, usilale. Hebu angalia mwenzako kama macho imefunguka. Muangalie kama macho inaona. Muangalie, ukiona ioni ujue yako na shida. Hebu tusimame kidogo. Kidogo tupigie, simameni. Kila mmoja asimame. Kama umekaa chini usimame. Haya, fanya hivi kidogo, fanya hivi. Stress your body. Lift your hand. Weka nyuma. Enda kabisa. Haya, enda mbele. Very good. Sasa mkoko imekaa mzuri. Kaa chini sasa. Unajua wengine wajaifanya makosa, sasa mkoko kama kasiada kingine hapa kameenda kufanya hivi, kakakaa chini mara moja ta. Haya. Basi soma. Neno la Mungu linasema hivi. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani. Sasa sikia. Rudi tu rudi 1B. Soma rudi 1B. Ndio watu washike mzuri. 1B. Joshua kuhani mkuu alikuwa amesimama mbele ya malaika wa malaika. Kuja hapa, simama hapa. Joshua huyu ako na white, ni malaika. Na the same time nilisema hivyo. Na ulikuwa tu wewe pia. Ulikuwa umevaa black. Sijui kwa nini haibadilishagi. Hapana, huyu ndio amevaa white. Joshua kuhani mkuu ni kohani ni nani? Kohani ni mtumishi mkubwa, either ni nabii, either ni bishop, either ni apostle, but yeye ndiye mkubwa. Kwa hiyo senior pastor level yake ni senior. Sema senior. Ujue mtu amesimama, huyu ni kohani mkubwa, hata Mungu anamuhesabia kuwa mkubwa. Na malaika wa Mungu huyu. Soma dadi. Amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu. Na upande wake wa kulia. Uko na nguo nyeusi, kuja. Shetani. Kuja. Mkono wako wa kulia ni gani? Songa hapa. Mkono yako ya kulia ni hii. Ni hiyo. Mkono yake ya kulia. Amesimama shetani. Kumshtaki. Huyu amesimama kustaki nani? Joshua. Astaki Joshua kwa nani? Kwa malaika. Ni mtu ametoka mbinguni. Is a holy person. Ametumwa na baraka zote. Ametumwa na kila chochote Mungu anataka kupatia Joshua. Anataka kupatia Pastor Moi. Ameona kazi mzuri ya Pastor Moi. Wacha tuseme mimi. Anataka kupatia Pastor Moi blessings zake. Lakini sasa hii kimutu kishetani si wewe. Mfano. Kimekuja na hivyo ndivyo watu wengi wako hapa. Mungu anataka kuwabariki, anataka kuwapatia baraka, ametuma malaika, lakini shetani naye anasimama. Kila mtu ako na haki yake. Daudi alishinda shetani juu ya madhabahu. Amen. Rahabu alishinda shetani kwa sababu ya kuhifadhi wapelelezi. Ndio. Kuhifadhi wapelelezi. Sasa lazima uwe na light. This man ako na light zote. Sema light zote. Sakustaki huyu. Ndio. Ako na light. Why?
mtu yote either uliokoka au jaokoka na ulifanya dhambi, shetani hajuagi umeokoka. Kama uliua, anajuaga uliua. Ndio. Kama ulikuwa umefanya tabia mbaya, anajua ulifanya tabia mbaya. This man anatafutaka dhambi zote, naye Mungu anatafutaka mazuri yote. So Mungu akituma huyu aliona mazuri, naye huyu anaona mabaya. Kohani, kabla ya kohani alikuwa mang'aa, alikuwa ametolesha wamama wengine mimba, alikuwa ameua watu kabla ya kohani huyu. Sasa shetani hajuagi huyu aliokoka amefurahisha Mungu, anajuaga alifanya, akakuja kustaki huyu kwa malaika wa Mungu. Alafu Pastor Mathenge, malaika wa Mwenyezi Mungu, na munisikiliza mzuri, malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, akaambia huyu shetani, Mwenyezi Mungu na akulaani. Ewe shetani. Sikia, huyu hana uwezo ya kulaani huyu. Ndio. Hawezi. Malaika hawezi, ana uwezo ya kukulaani. Yule aliye na uwezo ni Mungu peke yake. Yule aliye na uwezo ya kuhifadhi huyu Joshua ni Mungu peke yake. Ndio. Kwa sababu kila mtu ako na haki. Mungu ako na haki, shetani ako na haki zake. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka kuona ile kazi nzuri umefanya. Shetani anataka kuona mabaya yote uliyofanya, akustaki. Na watu wengi wanaishi hivyo. Walitoa mimba wakafanya nini. Sasa huyu alienda kastaki huyu kwa huyu, naye huyu akamwambia, mimi sina uwezo ya kukukemea, na Mwenyezi Mungu na afanye nini? Akulaani. Alafu Pastor Mathenge, naam. Mwenyezi Mungu aliyeuteua mji wa Yerusalemu, aliyeteua mji wa Nairobi na Jesus Winner, na akulaani. Mtu huyu ni kama kinga iliyonyakuliwa kutoka motoni kwenye moto. Kuhani mkuu Joshua alikuwa amesimama mbele ya malaika, akiwa amevaa mavazi machafu. Question: huyu Mungu akimtuma, Mungu hakuona mavazi machafu? Aliona. Mungu hakuona mavazi machafu? Aliona mema yake, hakuona maguo, hakuona ile damu alimwaga pereni, hakuona matendo mabaya alifanya. Lakini shetani anaona, na nakuambia ukweli, Mungu hata bariki huyu mpaka maguo itolewe. Hata bariki iwe iwaro, shetani atamfuata mpaka kwa kaburi huyu, mpaka kwa kaburi atamfuata mpaka kaburi. Huyu hawezi muashiria. Ataenda kwa Mungu, amwambie Mungu, na shetani anaenda kwa Mungu amwambie God, haukufanya mzuri. This man unamchukua afarishwe taji, awekwe taji, na amevaa nguo ilimwaga damu. Huyu hapana, Mungu nimekataa. Wewe ni mtakatifu, ulinifukuza mbinguni juu ya utakatifu, juu nilifanya dhambi. Sasa shetani, juu mimi ni mwenye dhambi, huyu tumefanya dhambi na yeye, utamtoaje? Pastor Mathenge, soma. Malaika akawaambia watumishi wake, malaika akaambia watumishi wa huyu jamaa aje, mvueni kuhani mkuu, mvueni hizi mavazi yamefaa. Kisha akamwambia kuhani mkuu, muoshe dhambi, ondoa damu, ondoa kifo, ondoa kutoa mimba, ondoa hiyo mambo ya mashekenyo, ondoa umalaya, ondoa dhambi zote, kwa sababu mimi nimekuja, siwezi kukubariki ukiwa hivyo, lazima utolewe. Lazima itolewe, apende asipende. Wale watu wakamtoa nguo zote. Yes. Walipomaliza kumtoa, Pastor Mathenge akaambiwaje? Tazama, nimeiondoa dhambi yako. Nami nitakupa mavazi ya dhamana. Kisha akawaambia wamvike kilemba safi. Mpya mzuri, smart. Yes. Baraka imekuja. Amen. Shetani ni mbaya. Huyu mtu alikuwa mwenye dhambi. Ndio. Mungu alikuwa ameona uzuri wake ukawa mwingi. Mungu mwenyewe akaambia malaika, ambia watu wake wamtoe mavazi, aoshwe na atakazike, ndio afarishwe nguo mpya ambaye imetakazika. Amen. Ndio apate baraka. Amen. Tafuta mema
itafanya wakati ratili itakuja ianguke kwa Mungu. Huyu jamaa ratili ikianguka kwa shetani, shetani ageenda na yeye. Hata kama malaika ako hapa, sikudanganyi, shetani ageenda na yeye. Sababu malaika akirudi kwa Mungu, amwambie Mungu, mimi huyo mtu vile nimeona dhambi zake ni nyingi, wacha aende. Lakini kwa sababu nguo ndio chafu, matendo ni mazuri, akatolewa nguo, matendo ifikwe. Amen. Matendo ifikwe. Ambia mwenzako matendo ifikwe. Matendo ifikwe. Mwenisikia? Sasa ukafarishwa mataji, ukafarishwa mpaka taji, akafarishwa nguo nyeupe, nguo safi. Shetani, maandiko inasema shetani akaondoka akaenda. Inasema hivyo. Shetani akaondoka akaenda. Yangu inaandikwa shetani akaondoka akaenda. Juu shetani hana kitu ya kustaki utenda. Amekosa, akikosa ataenda. Juu nguo already amefarishwa safi, huyo anaenda. Shetani enda sasa. Farisha jamaa, enda malaika farisha mtu yako baraka. Mfarishe. Mwashirie upako. Mwambie tash. Yes. Mago ile kinya malaika. Kinya malaika, kijao ni mago ile. Na inora etema haka hii. Habia mwenzako utafarishwa sasa. Tafuta mema, habia mwenzako tafuta mema. Tafuta mema. Tafuta mema. Tafuta mema. Ninamaliza. Nisakapi? Ninamaliza. Ninamaliza. Hiyo kingine hata ni fupi sana. Sikia hapa. Sikia hapa. Nikianza niliwaambia hakuna mtu hana makosa na hakuna mtu hajakosea. Mtumishi wa Mungu Musa. Mtumishi wa Mungu Musa. Mungu anasema na kinywa chake. Musa ni mtu ambaye tunaongea macho kwa macho. Mimi napenda Musa kama ndugu yangu. Wakati Mungu alituma Musa na Haroni, aliambia Musa, wewe ukienda kwa Israeli hautaenda kama Musa, utaenda kama Mungu. Haroni utaenda kama nabii. Na huyo Musa wakati walikuwa pale Misri, walikuwa wapi? Misri. Akakuta Muisraeli Muhibrania akipigwa na Mumisri. Musa akashika Mumisri, akamgoga, akamuua. Akamgoga, akammaliza. Akamgoga, akamuua. Nisikilize hapa, akamgoga. Na saa ina Mungu anasema tunaongeaga na Musa mupa kwa hapa mtu na ndugu. Okay. Ujua Musa hata kama alifanya hayo, ndio alikuwa anapigania watu yake wa Mungu. Musa alipoona watoto wa Yakobo, baba yake Yakobo amewalaani, Musa alishukua watoto wa Yakobo akawabariki moja kwa moja. Lakini kitu moja msikie hapa, matendo mema ametenda. Hata Mungu anamshuhudia, anasema huyu Musa ni akona roho yako. Sijapata mtu mwenye mzuri kama Musa. Unajua Musa alikuwa mtu anaongea, inaitwa nini? Kigugumizi. Ndio. Nimkwambia Mungu angalia vile unaangalia, angalia vile unaona. Wewe ungeulizwa Haroni na Musa, nani angekuwa kama Mungu? Si ni Haroni? Jua anajua kuongea mpaka Kiingereza. Ndio. Alikuwa kama akili kama Pastor Matheke. Naye Musa ni kama Pastor Moi. Wewe ungeulizwa au ungetaka Musa mtu ajui kuongea, ungetafuta Haroni. Lakini Mungu anaona Musa, roho mzuri, roho inabariki. Roho wakati Miriamu alikasirisha Mungu, Miriamu akafanywa na ukoma, Musa akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ni dada yangu, ni dada yangu, amekukosea lakini dada yangu, ni dada yangu, amekosea but is my sister, Mungu msamehe. Miriamu akaambiwa enda, ukienda kwa baba yako, kwa baba yako, na nabii ndugu yake, ukienda kwa baba yako akumwagie mate ungepona. Miriamu akaamuka akaenda kwa Musa. Musa akamwambia tu ukoma ikaisha. Mtu mwenye roho safi. Amen. Mtu mwenye roho safi, mtu mwenye upendo, mtu ambaye aliambia Mungu wakati Mungu alitaka kumaliza Waisraeli juu alianza kulalamika, akawaambia Mungu
ikiwa wewe utamaliza hawa watu, uniondoe kwenye kitabu yako ya mbinguni, niondoe. Yani this man alikuwa na command Mungu juu ya urafiki. Ako na haki, aliambia Mungu imeandikwa kwa Biblia, ikiwa Mungu utamaliza hawa watu, ondoa jina yako kwa kitabu ya uzima. Si wewe enda ukaongea hiyo upuzi utakufa. Enda ukaongea hiyo upuzi utakufa wewe. Wewe unafikiri mtu anaambia Mungu hivyo ni mchezo? Ni urafiki. Sema urafiki. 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 Anaambia Mungu ondoa kama watu. Tena akakuja akaambia Mungu katika kitabu cha Kutoka 33, anaambia Mungu, ikiwa Mungu hauendi na mimi, wewe utatuma malaika. Siendi, sitoki hapa. Siendi, sitoki hapa. Enda akaambia Mungu utoki hapo, utakufia hapo. Aliambia Mungu sitoki hapa. Mimi nimekuambia Mungu, kama wewe hatuendi na wewe, mimi siendi. Anakomandi Mungu. That man haki, mwenye haki na urafiki, rafiki wa Mungu. Tafuta urafiki. Amen. Tafuta urafiki. Haleluya. Tafuta urafiki. Musa anaambiwa na Mungu, Musa wewe wekelea mti kwa mawe, anagoka. Musa, that guy. Urafiki ni kitu mzuri. Urafiki ni kitu mzuri. Mimi nasema kama kuna watu Mungu walipenda kwa Biblia, ni watu wangapi? Daudi na Musa. Ni wabaya kwa njia zingine, walikuwa na ubaya hao. Musa anaambia Waisraeli, Mungu ameniambia wewe, Miriam na Harun akina Kora na Dathan, akawaambia kucheni na hiyo watu wenyu mnasema mko na Mungu. Kama mnasemaga mko na Mungu leo muone. Akawaambia ndeni pande ile na mimi pande hii. Ikiwa hamtameswa na dunia, mtajua mimi si wa Mungu. Mungu anapasua dunia, wote wanaingia ndani wanaisha. Rafiki ya Mungu anabaki. Wacha kusesa na rafiki wa Jehova. Wacha kumchezea rafiki wa Jehova. Ukijua Mungu anapenda mtu, wacha kucheza na yeye. Wacha kumtukana, wacha kumuigilia. Utakufa hata ukiwa mfalme. Utakufa. Usiwahi cheza na rafiki wa Mungu. Ndio. Rafiki wa Mungu wengi wajui kuongea. Wanaweza kuwa na kasoro, lakini marafiki Mungu anawapenda. Rafiki wa Jehova. Amen. Musa, the man of God. Hallelujah. Amen. Rafiki wa Mungu. Anaambia Miriam, anaenda kusema, Musa anachukua mambo ya mataifa. Miriam anakuja hapo anamwambia, wewe Musa, unajifanyaga wewe unajua Mungu sana. Unachukua hii mwanamke. Mungu akamwambia, wacha upuzi wewe, utapata ukoma. Wewe ujui ni rafiki yako. Mungu ajuaje hivyo? Mungu alikuwa mwakataza, lakini Musa ni rafiki ya Jehova. Badala Mungu amalizo na Mungu jia kufanya hivyo, Miriam anapata ukoma, na Miriam moja kosea, anamwambia ukweli. Wakati mwingine usitoe mtumishi wa Mungu makosa, utakufa. Nyamaza. You can die. Mimi nakuambia hivyo. Wakati Musa alikufa, sasa sikia. Wakati Musa alikufa, ninamaliza sasa. Wakati Musa alikufa, kila mtu ako na ubaya wake, lakini uzuri itasimama. Haleluya. Rafiki wa Musa, wa Mungu. Rafiki wa Mungu. Uliza mwenzako, are you a friend of God? Are you a friend of God? Are you a friend of God? Muulize. Wewe mpige mzuri, mpige. Awacha kujikuangalia. Muulize kama ni rafiki wa Jehova. Muulize. Leo Mungu anaweza kukushuhudia as a friend. Mwambie, are you a friend of God? Muulize. Wewe ni rafiki wa Jehova? Yes. Muulize. Wewe ni rafiki. Wewe muulize huyo mwingine. Wewe ni rafiki wa Mungu. Muulize. Are you sure wewe ni rafiki wa Jehova? Are you sure? Musa kile kilifanya awe rafiki wa Mungu. Wakiwa Misri, anaona mtu anapiga Mwibrania, watu wa Mungu, akamgoga, Mungu akasheka. Siku nyingine niliwasomea, kuna wakati jamaa moja alienda akachukua maraya akapeleka kwa madhabahu. Akaenda kupeleka maraya kwa madhabahu. Yes. Finehasi akachukua mkuki akamgogesha ukuta. Maandiko inasema Mungu akasheka. Mungu akasheka.
Mungu hapendi upuzi, anapenda watu wako na ushuku na kazi yake. Amen. Watu wakisikia kanisa inapigwa wanatetea Jehova. They can start na kanisa yao. Hawezi kubali pastor wao wamalizi wakiona. Hallelujah. Hawawezi kubali. Amen. Unajua kuna wengine wanafurahia saa hiyo. Wacha kapigwe tufurahi. Wacha kamalizwe. Lakini napenda Jesus winner. Wakati watu wanaongea ndio watu wanachaka kanisa. Wacha tusikie hapa. Nimewaambia ubaya Musa na uzuri wa Musa. Ndio. Nimewaambia anafanya watu wote, imagine watu wote walikuwa upande ule wa Kora, na Dothan, walibeswa wote, wakaisha wakakufa juu ya Musa peke yake. Si Mungu aliwaua, ni Musa alisema kaa pande kama hamutamezwa tutaona. Na kuwa ni baya ujue hivyo. Na dunia inapasuka inameza watu. Musa hataki mchezo, lakini ni rafiki wa Mungu. Toria tena murata wa Ngai. Mbia rafiki yako wewe ni rafiki. Wewe ni rafiki wa Jehova. Wewe ni rafiki ya Jehova. Wewe tumuulie Paulo uliza huyo. Uliza please muulize, are you friend of God? Mungu anaweza sema wewe ni rafiki yake kweli? Rafiki. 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 Rafiki ni mtu anaweza hifadhi mwenzake. Ndio. Rafiki. Anaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki. Anaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki. Ya rafiki. Si rafiki. Sina tunaongea rafiki ni Mungu. Atuongei rafiki yako. Atuongei juu ya sweet yako. Hiyo achana na sweet yako. Tunaongea juu ya rafiki ya Mungu. Yaani unaweza toa chochote kwa sababu ya rafiki. Unaweza fanya chochote kwa sababu ya rafiki. Amen. Yes. Daudi alitoa kwa sababu ya rafiki. Hallelujah. Hallelujah. Rafiki, sema rafiki. Rafiki. Wewe uliza kwa nyuma yako, uliza huyo. Uliza huyo kwa nyuma yako na umwangalie pengine yeye anakukopaka, anakufanyaga hivi. Muulize, wewe ni rafiki wa Mungu wewe? Akigeuka umuulize, Muulize wewe ni rafiki ya Mungu. Uliza huyo kwa neighbor yako. Uliza huyo mwingine, wewe ni rafiki wa Jehova? Kwa sababu ratili inakuja. Ratili kesho inakuja. Kepiego, ratili inakuja. Mureidi, ratili inakuja. Hapa si kusema kesho ati tutoka na wewe nyanyuki, utabaki nyanyuki. Hapa si vile tulikuja. Hapa ni urafiki wako na Mungu. Si urafiki wako na Pastor Rafael, urafiki wako na Mungu. Urafiki wako na your God. Rafiki yako na Mungu. Ndio. Musa ni mbaya, Daudi ni mbaya, Rahabu ni maraya. Lakini ni marafiki wa Mungu. Paka Mungu anasema rafiki yangu. Haleluya. Sasa soma kitabu ya Yuda tumalize. Soma ndani malize. Yuda. Haya rakama sandara baboria. Wewe kai mlata wako. Mungu rafiki yangu. Wewe Mungu rafiki yangu wewe. Yes. Nakushukuru leo. Nimechukua urafiki ni kitu mzuri. Amen. Urafiki ni kitu mzuri sana. Urafiki. Haihesabu hasara. Ndio. Haihesabu hasara. Ndio. Urafiki haihesabu hasara. Haihesabu. Urafiki. Urafiki yako na Jehova. Soma ndani. Yuda. Lakini hautomai tuongelea kenyewe. Wewe tafuta urafiki. Acha urafiki ya watu. Tafuta urafiki ya Mungu. Kitabu cha Yuda iko na chapter moja tu, kwa hivyo chapter moja peke yake, na ni chapter kidogo, lakini ndio inaongea juu ya Musa. Yes. Ndio inaongea juu ya Musa. Soma verse 9. Verse 9. Hata Mikaeli, siki hapa. Hata Mikaeli, sema Mikaeli. Malaika ule mkubwa mbinguni, yule wa vita, yule mkali ni Mikaeli. Mikaeli ndio mwenye Mungu akiashiria Mikaeli leo. Kila vita hamtaweza. Acha hii tu Mikaeli mnafaka ya red. Itatabaya ya red na nguo sijui gani. Alafu unafuka tu. Sio hiyo mimi nasema, hiyo hakuna malaika hapo. Hiyo ni ya kujifanya rikaya. Achana hiyo. Mimi naongea juu ya malaika mwenye nguvu na mwenye uwezo. Yule anasimamishaga ukuta, yule anasimamishaga maji, yule anasimamisha kila kitu. Huyo malaika anaitwa Mikaeli. Yule ambaye Mungu anamwamini kwa vita anaitwa Mikaeli mkubwa. Hakuweza kukemea shetani. Sikia hapa. Master Mandege soma. Malaika mkuu hakufanya hivyo. Haje katika ubishi wake na shetani juu ya mwili wa Mose.
sikia hapa. Mikaeli mkubwa, yeye ndiye number 1. Hata shetani akiwa mbinguni hakuwa na cheo kama malaika Mikaeli. Lakini hakuweza kukemea shetani juu ya mwili wa Musa. Hakuweza. Malaika hakuweza. Shetani alikuwa na haki zake. Leo nimekuambia, leo munisikilize, shetani yako na haki zake. Wewe ndio utafute haki yako kwa Mungu. Mikaeli, wacha wewe. Jehova Mikaeli anakuja anasema mtaisha. Wacha na hiyo upuzi. Mimi naongea juu ya Mikaeli. Malaika mkubwa. Mikaeli malaika mkubwa. Si pastor moja ameandika, Pastor Madege rudia, malaika mkubwa mbinguni. Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo. Aje katika ule ubishi, katika ubishi wake na shetani walianza kupishana. Na shetani wanapishana, shetani Mikaeli juu ya mwili wa Musa. Wakaanza kubishana. Yes, Musa ni mzuri jia ingine, na jia ingine ni mzuri, na jia ingine ni mbaya. Sasa shetani anajua Musa aliua watu, watu wakakufa. Alipiga Misri akakufa. Si amemwaga damu? Na si lazima shetani adai. Si lazima adai. Taramu rataku chiekoshi yaku. Matendo yako. Mwambie chiekoshi yaku. Matendo yako. Nishiko kutetera. Mwambie matendo yako ndio itakutetea. Mwambie matendo yako ndio itakutetea. Haya. Hata Mikaeli malaika mkuu hakuweza kukemea shetani katika ubishi wao. Hakuweza. Kweli. Kuna mambo hata malaika gani hawezi. Ndio. Hawezi. Kwa sababu shetani yako na haki zake. Yes. Wewe ndio utatafuta haki zako kwa Mungu. If you have nothing to a God. Mimi sisomi Old Testament. Unajua watu wanasemaga hiyo tu pastor anasoma tu Old Testament. Tunasoma Yuda, kitabu fupi sana, iko pale karibu mwisho. Ndio. Pale karibu mwisho. Inaongea juu ya malaika. Sasa Musa alikufa, hatukujua vile alikufa. Tuliambiwa alikufia mlimbani. Lakini Mungu akasema hautaona kule, akakufa juu ya nini? Juu ya nini? Ya kupiga mawe ikatoa maji, na alikuwa ameambia usikoge. Mungu akasirika. Hapo ndio Mungu alimwambia hautaingia katika nchi ya Kanaani. Hautaingia. Peke yake, hivyo peke yake. Hata kama amefurahisha Mungu ni rafiki yake, hatafika. Mungu gaidoga yatekere ogo baba. Idoga yatekere. Hautihega we. Hautihega. Ila mnataka hautihega. Hapo si pazuri. Lakini sasa hapa ndio nimefurahia. Ambia mwenzako lakini hapa ni pazuri. Mwambie hapa ni pazuri. Ingawa shetani hakuweza kukemewa na Mikaeli. Haleluya. Amen. Mikaeli hakukemea shetani kwa sababu ya mwili wa Musa. Walingangana, yes, lakini lazima malaika aondoke, Mungu abaki peke yake. Ndio. Shetani. Adui na shetani. Sometimes ni wewe na Mungu wako. Amen. Si watu. Si marafiki. Na dukanadha kana muduga yedete no ukwe. Usicheze na Mungu. Usiwahi. Na mtu Mungu anapenda unaweza kufa. Usiwahi. Tuseme kwa mfano apostolo awe ni rafiki ya Mungu na tisha awe si rafiki. Ule acheze na huyu, Mungu ni wa hivyo. Unashika vile sema, usiwahi cheza na mtu Mungu anapenda. Mikaeli walingangania mwili wa Musa. Kungangana. Vile yako itangangana siku moja. Vile wewe utangangania siku moja. Sasa hapa ni uzuri wako, haki zako. Haki yako kwa Mungu. Si Mungu alisema na rafiki yake? Ndio. Kuna mtu anashaka rafiki yake? Hapana. Kuna mtu anashaka rafiki yake? No. Wewe kuna mtu anashaka rafiki yake kwa shida? Hapana. Mikaeli hajui ushuku ya Mungu na Musa. Hajui. Pastor Madege? Yes. Malaika hajui. Urafiki wako na Mungu. Hajui. Ushuku yako ile kazi umefanya yule anajua ni Jehova. Amen. Hallelujah. Walipogangana kwa mwili ya Musa, Mikaeli na shetani. Na wote ujue walitoka mbinguni kwa Baba. Na wako na nguvu na wako na uwezo. Wakangangania mwili iko pale. Imagine Musa amekufa. Mungu anataka mzee wangangane wajue ataenda wapi. Mambo ni mawili. Aende Jehanamu
au aende mbinguni. Hata mbinguni kuna njia ya Musa. Hallelujah. Amen. Raba shakara. Hapa na furahi sana. Pastor Matheke tasoma. Mkisaka hapa ndio unataka sasa utafute urafiki. Si yule mchezo watu wako naye. Wewe hebu ambie baba yako asilale. Ametoka Gitekera akuje alale hapa. Gitekera ukuje ulale hapa. Tugehetania muno. Afadhali ukikaa Gitekera usilale hapa. Hapa sitaki hiyo mchezo. Sitaki. Mama ya mtoto sasa miaka imeenda. Hapana subua sadi. Wewe sikia hapa. Sikia hapa. Ndio. Unajua kuna wakati tafika wewe. Shetani asimame hapo ukiwa na kansa. Shetani asimame hapo ukiwa na shukari. Shetani asimame hapo ukikufa. Shetani asimame hapo ukiwa na kezi. Shetani asimame hapo anataka kumake sure amekumaliza. Malaika Mikaeli yakuje, shetani amwambia huna haki. Hauna haki. Hapa Mungu akuja mwenyewe. You need God. Amen. You need God. Amen. You need God. God. So Pastor Matheke soma. Katika ule ubishi kati yake na Ibilisi, juu ya mwili wa Musa. Juu ya mwili wa Musa, Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi. Kumhukumu Ibilisi. Hakuweza kumhukumu. Hakuweza kuhukumu shetani. Shetani yako na right zake mwangi. Shetani yako na right zake. Mikaeli hakumdhubutu. Hakuongea tena. Shetani aliongea maneno yake akamaliza. Mikaeli akanyamaza akaenda. Sasa ingine malaika atakuondokea, ukimemuita atakuondokea. Sasa hapa ni wewe na Mungu. Tera muratago neni na kai. Mwambia mtu ni wewe na Mungu. Mwambie ni mimi na Mungu. Ni mimi. Imagine malaika ametumwa na Mungu aende pale kwa sababu ya mwili wa Musa ichukuliwe, iende kwa Baba apate uzima wa milele, alithi na awe mzee katikati ya wazee wa mbinguni watahukumu dunia. Lakini shetani kimetokea, kinasema huyu ataenda jehanamu. Huyu aliua, huyu alifanya kina Dotha na Kora wakaisha, huyu alipiga Misri akaua. Hakuna mtu akatakiwa kumwaga damu. Lakini haleluya, nashukuru kwa sababu kuna rafiki mmoja anaitwa Jehova. Amen. Hata malaika akishindwa, that man, yes, that man, amen, that man, that man, yes, is God himself. Wow. God himself. Na unajua Mungu ni kama sisi. Kile yako hana wivu, hana uchoyo, hana fitina, ni power, akona nguvu yote. Anaitwa Supreme God. Akona nguvu na nguvu zote, lakini alisema tutauba mtu anafanana na sisi anafanana sisi. Na ujue shetani naye kiko na mwili kama yetu. Although kimekuja in spirit kutustaki. Naye malaika ametumwa in spirit ya kuja tutetee. Lakini nafikaga mahali shetani kinaambia malaika toka hapa uwezi. Hapa ukuwa hapo. Kwa sasa wewe akifanya hivyo haukua. Akiua haukua. Akiomba ipasuke haukua. Gai. Kumbe malaika atatuacha siku moja. Lakini kuna mtu mmoja hatatuacha. Wakati alishindwa kung'ang'ana na malaika na shetani, malaika akaondoka. Alafu Pastor Matheke nimalize. Mikaeli hakudhubutu kumhukumu. Wewe museketao ndo wakome modo wako. Ndo wakome hani hega, ndo wakome. Shetani atesoma. Mikaeli hakudhubutu kumhukumu Ibilisi. Kuhukumu Ibilisi kwa matusi. Shetani alikuwa natusi Mikaeli. Anamwambia kila kwa meno, wewe unaoragadile. Yaani shetani anatusi Mikaeli kwa matusi. Malaika mkuu anatusiwa na shetani juu ya Musa. Wewe unathakati. Tunasema unajua kutusi watu. Ukiona mtu anatusi watu ni shetani. Shetani kirutusi Mikaeli, kikamtusi baya. Imagine. Anakosea malaika heshima, anamtukana. Ndio. Unajua ni kwa nini? Mtu wako na right zake. Aliambiwa na Mungu nimekufukuza wewe dunia. Eda, ule atakufuata ni wako. Yule atafanya mapenzi yako ni wako. Lakini utafuta mapenzi yake yangu ni wangu. Lakini nashukuru. Amen. Uzuri wa Musa. Ulizidi mabaya. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Hebu Pastor Matheke usome wasikie. Soma baba. Ila
Mikaeli alisema. Mikaeli alisema na kinywa chake. Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu, nimekuambiaje? Mwenyezi Mungu mwenyewe na kulaani. Mungu mwenyewe, kwa sababu sometimes wewe hata ukijaribu kukemea shetani you have no power. Ndio unasemaga wewe unakemea shetani na saa hiyo unajua vile ulifanya jana. Ataenda. Hauna right. Kama Mikaeli anashindwa, wewe ni nani? Wewe ni nani mwagi? Hata shetani toka. Unaenda kuwekelea mtu ate pepo itoke, itakupiga, itakurarua. Kama wale watoto wa nani? Kefas. Kwa Kefas walienda kukemea mapepo. Mapepo ikawapiga, ikawatoa nguo, wakaenda uchi. Unaweza tolewa na mapepo uende uchi. Mapepo si ya mchezo. Haina mchezo. Ikurarulie nguo uende death. Noi vile ulizaliwa. Noi vile ulizaliwa. Death. Kau noi. Noi. Uchi. Ikutoe nguo. Wewe unafikiri mchezo? Mikaeli alisema Mungu aliyeumba mbingu na dunia akukemee wewe, kwa sababu yule akona light ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Niliwaambia Yesu alisema hakuna mtu mwenye haki isipokuwa Baba. Ndiye anaweza kemea shetani. Alafu soma ndani. Soma. Umefika hapo. Kuna ile inasema na usuri wa Musa ukawa mwingi kuliko mambaya. Ingine nasema na usuri wa Musa ikawa mwingi kuliko, kwa sababu Musa latili yake ya mema ilikuwa mingi. Mungu akakemea shetani akaondoka. Uliza mwenzako, wema wako inaweza tosha? We anti ya Kiogora ukorika wewe tekia wewe mumiru. Unalala kwa nini? Kwa nini unalala anti? Wasa kulala. Amuka hapa ni yako, hii ni yako. Lazima uzuri iwe mingi. Uzuri iwe mingi. Kwa sababu hata utatumia Mikaeli hataweza kukemea. Juu mabaya ndio mingi. Ambia mwenzako ndoa mabaya. Weka mema. Ndio Mungu mwenyewe akubali kukemea shetani. Mikaeli hakuweza. Lakini mwishowe uzuri wa Musa ulikuwa mwingi. Mwingi. Akaenda kwa Baba. Wewe na wewe tafuta uzuri kwa Mungu. Tafuta. Wacha kukaa hapa tu kanisani. Wacha tu kukujaga unarukaruka. Wacha kukujaga utafuta ile makosa pastor atakuwa amekukosea. Au vile pastor ataongea hiyo ulimi akiteresa unasema. Hiyo ndio unatafutaka. Hata unajua sasa hivi nimehubiri sana. Kuna mtu atakata tu mahali nimekosea kidogo. Hata anaweza kusema pastor alisema maraya ni wazuri. Is that true? Hata sema ile uzuri nimesema na mabaya, ataandika hapo na andika pastor amesema maraya ni wazuri. Kwa sababu shetani ameingia ndani ya mtu. Ukiona mtu ako against Mungu, ni shetani anamtumia. It's not God. Na usiwahi abio na mtu. Ate huyu ni Mungu. Hakuna Mungu anaweza tukana na. Hakuna mtu anaweza tusi watu. Hakuna Mungu. Mungu ni mtakatifu. Amen. Uzuri wako ishinde shetani. Amen. Uzuri wako ishinde shetani. Abia mwenzako uzuri wako ushinde shetani. Uzuri wangu ushinde shetani. Domo ile abia mwenzako wewe muogereshe. Mwambie uzuri wako. Wewe washa kukucha mikono, mwambie uzuri wako ushinde mabaya. Domo ile ushinde mabaya. Mwambie uzuri wako ushinde mabaya. Mwambie uzuri wako ushinde mabaya. Sasa Mungu akikuangalia hivi, unaona kama hata Mungu mwenyewe anasakemea shetani. Wewe ukiziangalia. Tuseme leo ukweli wa Mungu. Leo tuseme Mungu arudi leo na anazarudi leo. Na sema yarudi leo mnazada Johana mnyinyi wote. Arudi leo. Matendo yako, mimi nasema matendo yako. Vile unatenda akuje leo. Asimame hapa. Leo aseme nataka wale wote wamefanya mema tuende na wao. Naye shetani asimame pale, wale wamefanya mabaya tuende na wao. Mimi naona maka Mungu ataenda hasara. Hapa isipokuwa tu Mungu atete. Hapa ni hasara. Wewe jiangalie. Wewe angalia matendo yako. Wewe angalia hata vile ulifanya. Wewe angalia matendo yako. Wewe unaona kweli kama Mungu kweli akikuja leo, si kesho, saa hii, aingie saa hii.
Na asikuja kwa sababu uliingia kwa ile mlango ya Jesus Winner, akuja kwa sababu ile mambo ulifanya last week. Wewe jiangalie. Ni wewe nakuuliza. Ratili Mwangi iwekwe. Ratili. Wewe atakuta umekunywa pombe, shetani atakufuruta wote. Atakupeleka sana. Akikogusha kinyaro mtaro thini. Wewe jiulize wewe. Leo ratili iwekwe, ratili. Mimi nasema ratili iwekwe leo. Ratili iwekwe. Mimi nasema ratili kuje leo. Huyo ni mwili wa Musa uliwekwa hapo. Mungu anautaka. Shetani amesimama hapo. Wakagangana na malaika akaondokea. Wewe mimi naona tu wengi wetu hapa hata malaika hawezi kukaribia. Malaika atatoroka. Juu ile matusi yatatusiwa na shetani. Wewe una shetani kilitusi nani? Mikaeli. Kina mtusi. Wewe unafikiri wewe uko hapa leo? Si utafanya hata Mungu aibike juu shetani kitatusi malaika hapa sana. Tuongee ukweli. Ukijiangalia. Nikumaliza na maliza. Sasa hapa ni moyo wako na roho yako. Nataka urudi. Ujiulize mimi. Hebu fanya mkono wako ekele hapa. Najua Catholic kuna sababu niwe iya wako. Sasa najua sitaki ukuje, mimi sitaki ukuje uniambie mashida zako. Wewe shika hapo. Sasa fuka macho kidogo. Fuka macho usiniangalie. Nikiona umefuka macho wewe uko na pepo. Fuka macho. Sasa jiulize wewe angalia kama hilo. Fuka macho. Jiulize mimi leo nikufe. Leo usisi kesho. Unajua tunaweza toka hapa Mungu akuchukue kwa pale kwa barabara, sitaki uende leo. Jua hatujamaliza kanisa. Leo ushukuriwe. Leo. Na shetani kisimame hapo na Mungu asimame hapo, utaenda wapi? Wewe jiulize. Wacha kuliaga wakati watu wako kwa masishi. Sasa hiyo ndio unalia sana. Unasema au uko hospitali. Unasemaga Mungu niongeze nisikufe, nitakuchekea. Ndivyo unasemaga. Hatutaki sasa hiyo uko mgonjwa saa hii. Sasa jiulize ratili ikiweka utakuwa wapi? Wewe usiniangalie, jiangalie. Jiulize utakuwa wapi? Dadi unajiuliza? Wewe unaona ratili ikiweka utakuwa wapi? Ratili ikiweka John. Neno na wewe takaratili kage kwa John wewe. Neno kage kwa mwanaloko wewe. Ratili sasa hapa ni ratili itaanguka pande gani? Ratili itaanguka pande gani? Wewe jiangalie matendo yako. Vile unatusi watu, vile unatukanana, vile unafanya tabia mbaya, vile hata kasi ya Mungu unaipiga wewe mwenyewe. Hapa na uko hapa Jesus Winner. Hapa. Leo uzuri. Tumeona Daudi alikuwa mbaya, yes, lakini alienda upande wa Mungu. Musa alikuwa mbaya, alienda upande wa Mungu. Rahabu alifanywa mwenye haki. Wewe Mwangi, umuthi. Atarudi muho ile. Sasa nataka tufanye hivi. Si umekaa chini? Kama wewe unajua kabisa leo Yesu akirudi leo arudi tukiwa pale kwa mlango au akuje tukiwa hapa Jesus Winner. Kitu ikuje tu ituambie tunaenda mbinguni. Uwezi enda mbinguni. Simama na miguu yako. Simama haraka. Simama, unajua huendi mahali. Unajua huendi mahali, simama. Utiko tulathie. Aya apostolo. Watu wendi mahali. Tarado aku. Utiko numarathie. Othe. Ikaitwathie. Tulathie wiki. Tutirathie. Inueni mikono tu haki leo. Leo tuombe Mungu msamaha. Leo ombea roho yako dakika 2. Ombea roho yako tafadhali. Omba tu tafadhali omba. Omba abie Mungu tu, Mungu naomba tu nipate kukubalika mbele zako. Omba tu Mungu kwa sababu nimejua leo anytime hata tukiondoka hapa tutakuwa kwenye ratili ya Mungu. Kitabu ya Yuda ndio iko mwisho na imeongea Musa wakati alikufa, wakati malaika na shetani walikuja kungangana. Malaika mkubwa, wewe wakati utaondoka, malaika wakuje na shetani yakuje wangangane, utaenda upande gani? Mimi naomba kuanzia leo tuanze kutafuta haki kwa Mungu. Tutafute kitu tutafanya wakati tutawekwa pale, kwa sababu kila mtu ako na makosa na kuna mambo amekosa. Mungu uzuri wetu uende pande yako. Omba Mungu. Sijasikia ukiomba Mungu msamaha. Mwambie
Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu nataka kufanywa mwenye haki, mwambie Mungu nataka kutembea na wewe, ambia Mungu nataka kusimama kuanzia sasa, nisimame na wewe uweze kunibariki. Ambia Mungu sasa nataka kutembea na wewe. Mwambie Mungu nataka kukuona zaidi, nataka kuona upendo wako, nataka kuona Baba ukitembea na mimi, nataka kuona ukikemea shetani katika maisha yangu. Ongea na Mungu sasa, ongea na Mungu sasa, ongea na Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu nataka nikisimama kama Hezekia, nisimame kwa ukuta nikukumbusha maneno. Baba utaniongeza miaka, utaniponya, utanibariki na utanitenda mema. Onda mbele za Bwana, kila mmoja aombe msamaha. Kila mmoja ombe msamaha, omba msamaha sasa. Roko mazakaraba boshikilia mazaya. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba msamaha kwa kila mmoja. Tunaomba kusamehewa na kutakaswa na wewe. Tusamehe makosa yote, tusamehe dhambi zote. Tusamehe Baba, hatufai mbele zako. Sisi hatuna haki mbele zako. Tunaomba haki mbele za uso wako Jehova. Tunaomba kila mmoja ameingia mahali hapa, wale wako manyumbani, wako nje ya Kenya, wale wako nje kila mahali ambapo ufalme wanatusikiliza. Tunaombea msamaha kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Tumekataa shetani kutukemea, tumekataa shetani kututukana, tumekataa shetani kutuzi mpaka malaika wa Mungu kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu, kwa sababu tumekosa haki mbele zako, kwa sababu hatuna wema hata moja tumetenda. Tunataka Baba ututende mema, tunataka kutafuta mema mbele zako, tunataka Baba kutafuta mema ambaye shetani watakati atakuja atakosa kutushinda, atakosa kupata haki mbele zetu. Baba tunaomba kutafuta haki mbele zako. Tuoshe Baba, ututakase leo, takasa roho zetu, takasa mawazo yetu, takasa miguu. Omba raka mazanda raba boshana shikiria mazoko riba boshikiria mazaya roko mazanda raba boshaka raba boshaina shoko riba zaka raba boshikiria mazaya roko mazanda raba boshaina shoko riba kanda raba shikiria mazia. Baba unaweza, Jehova Shama unaweza, El Shaddai unaweza, Eroeka unaweza, Elohim unaweza, Jehova Jira unaweza, Jehova Shama unaweza, Adonai unaweza, Eloheka unaweza, mfalme unaweza, Mungu wangu unaweza. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu na bariki, wewe ni Mungu na takasa. Tunaomba kuwa na haki mbele zako, tunatafuta haki mbele zako, tunatafuta haki mbele zako Jehova. Wakati ratili yako itawekwa, tunaomba uzuri wetu Baba iongezeke, tunaomba uzuri wetu Baba uonekane. Baba Jehova tunakuomba kwa sababu shetani ametustaki, shetani anatukemea mbele ya malaika. Tumekataa hiyo pepo, tumekataa Jehova. Tunaomba kusamehewa naye Jehova, tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Jehova Jire, tuoshwe na tutakaswe na wewe. Tunaomba kibali mbele ya uso wako, tunaomba kukubalika Jehova. Ezekieli alisimamisha matendo, alisimamisha yale Baba alifanya, tunasimamisha matendo mema. Tunaomba Bwana utuoshe, ututakase, tunaomba kibali mbele zako, tunaomba Jehova tukubariki, tunaomba ufalme Jehova Jire ya kwamba siku ambaye utarudi hata mili yetu ikidera Jehova, shetani asipate nafasi ya kutumaliza, shetani asipate nafasi ndani ya maisha yetu, shetani asipate nafasi. Tunaomba Bwana tuoshwe na wewe, tunaomba kusamehewa na wewe, tunaomba kutakaswa na wewe, tunaomba kibali chako Jehova, tunaomba neema yako Jehova. Tupe moyo wa kusimama na kazi yako, tupe roho ya kusimama kazi yako, tupe roho ya kusimama na utakatifu na matendo mema. Tunaomba Bwana wa majeshi uingie ndani ya maisha yetu, ingia ndani ya miili yetu, ingia ndani ya mawazo yetu, amea kila mmoja, okoa kila mmoja kwa sababu unaweza. Ora kama zanda babo shandara baboria, oria mashikara babo shandara baboria, roko mashakara babori mazanda, rika mazakara babo shandara baboria, ere mazanda baboria. Heaven light, heaven light, heaven light. Baba tutembelee, tembelea kanisa mzima. Tunaomba msamaha, tunaomba utakaso, tunaomba
utakaso mbele zako. Tunaomba utakaso Jehova. Tunaomba utakaso kwa kanisa lako. Tunaomba utakaso Jehova. Tunaomba utakaso mwana wa Mungu. Tunaomba utakaso Jehova Jire. Tunaomba utakaso Adonai. Tunaomba kutakaswa na wewe. Tunaomba kukubalika mbele zako. Tumejua siku ya leo Jehova unaweza badilisha. Unaweza badilisha mipango yako. Unaweza badilisha mipango yako. Unaweza badilisha mipango yako. Unaweza badilisha mipango yako. Na Baba utuongeze miaka. Utuongeze miaka Jehova. Tuwe na miaka ya amani. Tuwe na miaka ya furaha. Tuwe na miaka ya kufurahia maisha yetu. Leo tunaomba hiyo Jehova. Tunaomba hiyo miaka Baba. Tunaomba hiyo miaka ya amani. Tunaomba miaka ya uponyaji. Tunaomba miaka ya kuishi na amani. Tunaomba miaka ya kubarikiwa. Tunaomba miaka ya furaha. Tunaomba miaka Jehova ile Daudi aliishi na amani. Tunaomba hiyo miaka Jehova. Baba ulisema Bwana majeshi Rahabu atasahaulika kwenye kitabu Jehova, na kwenye uzao Baba hatasahaulika Jehova. Tunaomba siku ya leo tukubariki mbele zako. Tukubariki mbele ya ufalme wako. Tukubariki mbele ya utukufu wako. Tukubariki Jehova. Semea watoto wako. Semea kanisa lako. Semea kila mmoja. Takaza kila mmoja. Semea taifa letu. Semea viongozi wetu. Semea rais wetu. Semea kabineti yote. Semea bunge yote. Semea wafanyikazi wote. Tusamehe Jehova. Tusamehe baba yako. Tusamehe Mungu wa Israeli. Tusamehe mfalme wa wafalme. Tusamehe kwa sababu unaweza. Baba tumekushukuru kwa sababu ya upendo wako. Sisi wote tumeanguka mbele zako. Tumejua hatufai. Ni kwa wema wako Jehova. Tumeomba tu kama vile ulihurumia Rahabu na Baba akafanywa mwenye haki. Vile ulikumbuka Daudi mpendwa wako, hata kama alikuwa amefanya mabaya ulimfanya mwenye haki. Vile Baba Mwenyezi Mungu, mtumishi wako Ezekia alipohesabiwa kifo ukahesabu kuishi miaka ya amani. Tunaomba Mungu wa Israeli Baba ukatukumbuka leo. Vile ulikumbuka Musa lakini ilipowekwa Jehova ukaanguka upande wa Musa. Hiyo ndio ombi letu tunasimamisha, kwa sababu uko na nguvu na uwezo ya kubariki kila mmoja na kumtetea. Baba usikubali watoto wako siku ambaye watarara Jehova shetani astaki na mtukane malaika kwa sababu ya dhambi na makosa yao. Washa mema ambaye tutafanya kuanzia sasa, hiyo matendo ikufuate kwenye kiti chako cha enzi. Tumekuinua na tumebariki jina lako. Kila mmoja inua mikono juu. Rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, sifai machoni mwako. Sifai machoni mwako. Hata siku ya leo. Hata siku ya leo. Nimejua na nimetambua. Ya kwamba hata shetani akisimama. Na malaika wangu akuje anitetee. Malaika hatakuwa na haki. Ikiwa mimi sina haki mbele zako. Nimeomba niwe na haki mbele zako. Kuna kitu nimejua. Ya kwamba naweza ishi nikiwa mtakatifu. Lakini nikuje nihesabiwe dhambi ambazo nilifanya. Siku ya leo ninakuomba Jehova, unisaidie kama Daudi kuwa na haki ya kutafuta haki. Nitafute haki mbele zako. Ndio wakati nitakuja kustakiwa shetani akose kunistaki. Naomba siku ya leo kama vile ulitumania Ezekieli na ukahesabu kifo kwake, aliposimamisha haki mbele zako uliondoa kifo chake, ukampa miaka 15 yenye amani. Naomba unipe miaka mingi, miaka yenye amani. Naomba Mungu wangu kama vile uishivyo milele, wakati mwili wangu haitakuwa uhai na shetani akuje aistaki. Usikubali shetani
shetani akatukana malaika Usikubali shetani ashikane kwa sababu ya makosa yangu. Kwa sababu ya makosa Naomba siku ya leo Naomba siku ya niwe leo na haki mbele zako. niwe na haki mbele Niwe zako. na haki mbele zako. Niwe na haki mbele Niwe zako. mtakatifu mbele Niwe zako. mtakatifu mbele Bwana, zako. ninaomba leo Bwana, ninaomba kile leo. kimefanya nikose kubarikiwa Kile kimefanya nikose kwa sababu kubarikiwa. shetani ananistaki, Kwa sababu shetani kwa ananistaki. sababu nimekosa haki mbele Kwa sababu zako. nimekosa haki mbele Naomba zako. Mungu siku ya leo, Naomba Mungu siku ya wewe leo. mwenyewe Wewe mwenyewe kama vile Mikaeli kama vile Mikaeli alikuambia ukemee shetani, alikwambia ukemee shetani. wewe ndio uko na nguvu Wewe ndio uko na ya nguvu kukemea shetani kukemea shetani ambaye amenifuata ambaye amenifuata na amezuia nibarikiwe. amezuia nibarikiwe. Mungu kemea shetani, Mungu kemea shetani. shetani wa kifo, Shetani wa kifo. shetani wa makezi, Shetani wa makezi. shetani wa magonjwa, Shetani wa magonjwa. shetani wa laana, Shetani wa laana. shetani wa umasikini. Shetani wa umasikini. Baba, mkemee leo Mkemee leo kwa sababu uko na nguvu kwa sababu uko na na nguvu uko na uwezo ya uko na kumkemea. uwezo wa kumkemea. Naomba leo Naomba leo uniondoe uniondoe kwenye kitabu cha mauti kwenye kitabu cha na mauti uniandike na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa kwenye milele. kitabu cha uzima. Kuanzia leo Kuanzia leo nimeokoka nimeokoka na nimeamini na nimeamini ya kwamba kuanzia ya leo kwamba kuanzia leo malaika wako Jehova malaika wako Jehova atakaposimama mbele ya shetani atakaposimama mbele ya shetani ataweza kukemea shetani, ataweza kukemea kwa shetani. sababu nitakuwa na haki Kwa sababu nitakuwa mbele ya ufalme wako, mbele ya ufalme na ni wako. katika jina la Yesu Katika jina la Yesu nimeomba nimeomba na nimeamini. na nimeamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@keheotv.co.ke. Are you ready? Because it's games time. Nĩ hĩndĩ ya mathako. Timu yaku ĩrĩa wendete mũno nĩ ĩrĩkũ? Cemanagia na athaki arĩa ngũthi na arĩa marĩ iheo. Ũkĩreherwo nĩ Uncle G na Esther Shiko, athaki njorua akĩrĩ ndumo ya iharo-inĩ. Tabarĩra njerũ cua ĩrĩa ũrĩiguaga maũndũ onawe ũgakena. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 7 nginyagia thaa 9 thĩinĩ wa tabarĩra ya ndumo ya iharo-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Kiumia kĩgima gĩkoragwo na mĩhang'o kĩondo rita, ũguo onaguo nĩ tũmenyete, na nĩkĩo tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria yongereirwo wathi mwerũ nĩguo tũgũteithie gũtiriha wikendi na thitairũ. O mũthenya wa Jumamothi nĩ gwĩkĩra twaraba nĩguo wĩrekererie wĩige mathitire thithĩ, tũkaina karĩ thĩ gakongoya. Atĩrĩrĩ, waigua nĩ kuongerera wathi nĩ atĩ rĩu kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ tũkagĩa na mweke wa gũthathaiya Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, thaa 3 kinyagia thaa 4 tũgakũrehera ma DJ matiganĩte magagũtukanĩria nyĩmbo iria mwaki na kuma thaa 4 tũkaina mĩthũ ĩkarega ndare, aini arĩa ng'ũ a nyĩmbo cia kũgoca Ngai makaina ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia thaa 6 ũtukũ gatagatĩ. Mwago mũtheri ũngĩgĩtigithia atĩa nĩ kũinĩkĩrĩria na MC Kĩhehenji wa Gĩtawa. We nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩ anĩme moke magũkua indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kimuma Engineering System ũmere makuonie CCTV cia kamera
ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels, na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya remote ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ twa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD, macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩ Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10. Ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ. Ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco.
mirimo mingi akare agicase ekuiguo toria mukira icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwathi wakwa tondu acia manene uningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondu Ngai waku wĩ Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩire igua ndorie ngona nyitĩte guoko ngĩkũmĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
arutwo makiumbũra nĩtuonete njĩra njega haleluya meiya mothe marĩa magũgorogotha. Paulo agĩtwarwo kwa Agripa akĩaria ciugo ici ndenda mũtĩkethanie na towe wiki nĩ andũ othe arĩa maranjigua akĩaria ũhoro tiga mĩnyororo na arutwo makiumbũra